Yes, it's just wonderful to hear you singing. Amen. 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 God has blessed you with so many wonderful voices. Mungu amebariki kwa sauti nzuri sana. Amen. Amen. Actually, you don't need really instruments. Akialisa muhitaji vyombo. You know, in Europe we need instruments. Unajua Ulaya tunahitaji vyombo. Because we cannot sing. Kwa kuwa hatuwezi kuimba. But you don't need instruments. Lakini ninyi hamhitaji vyombo. Amen, because you have wonderful voices. Kwa sababu mna sauti nzuri sana. Amen. Amina. Don't let an instrument take your voice. Msiachilie vyombo vichukue sauti zenu. God has blessed you so much. Mungu amewabariki sana. Amen. Amina. We thank God for all the instruments. Tunamshukuru Mungu kwa vyombo vyote. Amen. Amina. But we thank God also. Lakini tunamshukuru Mungu pia. For the voices that we have. Kwa sauti tulizonazo. That we can make a joyful noise unto the Lord. Tunaweza tukamfanyia Bwana kelele za shangwe. Hallelujah. Hallelujah. Let us make this morning a joyful noise unto the Lord. A shangwe za furaha, kelele za shangwe kwa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Amen. God bless you all. Mungu awabariki wote. It was and it is a great privilege for me to be here. Ilikuwa na ni majaliwa kwangu mimi kuwa hapa. To see all the brothers and all working together. Kuona wandugu wote wakifanya kazi kwa pamoja. Just remember 3-4 years ago. Kumbuka miaka mitatu minne iliyopita. When we came the first time here. Tulikuja kwa mara ya kwanza hapa. I just met a few people. Nilikutana na watu wachache tu. But now. Lakini sasa. Such a privilege to meet so many brothers. Ni majaliwa kwa kukutana na ndugu wengi. Like we said yesterday. Kama tulivyosema jana. The prophet said. Nabii anasema. Where is unity? Pale penye umoja. There is power. Kuna nguvu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. Amen. Amina. Everybody bring something. Kila mtu analeta kitu fulani. Amen. Everybody bring something. Kila mtu analeta kitu fulani. You bring your little light. Wewe unaleta nuru yako kidogo. Many lights together. Na nuru nyingi kwa pamoja. Make a big light. Inafanya nuru kubwa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Don't just look to the ministers. Amen. Usiwatazame tu wahudumu. In them you see. Ndani yao unaona. What God wants you to be. Kile Mungu anataka wewe uwe. Hallelujah. Hallelujah. He is the God of the audience. Yeye ni Mungu wa wasikizaji. The prophet would say. Nabii angesema. He is not only the God of the ministers. Yeye sio Mungu tu wa wahudumu. He became in this day. Imekuwa katika siku hii. The God of the audience. Mungu wa wasikizaji. Hallelujah. Hallelujah. Remember. Kumbuka. It wasn't the time of Brother Branham. Ilikuwa ni wakati wa ndugu Branham. It was a little sister. Kulikuwa na dada mdogo. A simple sister. Dada mraisi. Amen. That had not much people didn't know her. Watu hawakumjua sana. She was a simple sister in church. Alikuwa dada mraisi kanisani. But God chose her. Lakini Mungu alimchagua. God chose her. Mungu alimchagua. To manifest. Kudhihirisha. What is possible in this day. Kile kinachowezekana kwa siku hii. Amen. Amina. Amen. Amina. And all manifestations. Katika madhihirisho yote. All vindications of the third pole. Madhihirisho yote ya mvuto wa tatu. Did not only happen in a church building. Hayakutokea tu katika jengo la kanisa. Amen. Amina. It happened where the people were gathered. Ilitokea pale watu walipokusanyika. So don't leave it here in this building. Hivyo siache tu kwenye jengo hili. Take it with you when you go home. Ondoka nayo unapoenda nyumbani. Hallelujah. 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 God bless you. Mungu awabariki. Thank you once again to all the brothers, all the ministers, all the workers. Asante tena kwa ndugu wote, wahudumu wote, waamini wote. For making this what it is. Kufanya hiki kilivyo. And all the workers. Na watenda kazi wote. I think Brother Jacob has introduced it very well. Na dani ndugu Jacob ametambulisha vizuri sana. Amen. And so we don't need to do that again. Na hatuhitaji kutenda hilo tena. Are you happy to serve the Lord this morning? Mpo na furaha kumtumikia Bwana asubuhi hii? Amen. We serve a wonderful God. Tunamtumikia Mungu mzuri sana. Amen. And as you stand. Unapokuwa umesimama. I don't want to take much time. Sitaki kuchukua muda mrefu. Let us go straight into the word. Twende moja kwa moja kwenye neno. Because that's why we are here. Kwa sababu hicho ndicho kilichotuleta.
We are here because we just we want the word. Tupo hapa kwa sababu tunalitaka neno. Amen. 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 Let's go and open our Bibles. Tufungue Biblia zetu. And I trust na ninaamini that we are there, we are prepared. Kwamba tumejiandaa. Amen. Amina. Are you prepared to hear from God? Je, umejiandaa kusikia toka kwa Mungu? Brother Branham said. Ndugu Branham alisema. If the minister is prepared. Kama mhudumu amejiandaa. And he said and the people are prepared. Na watu wamejiandaa. He said then you are bound to hear from God. Ndipo lazima msikie toka kwa Mungu. Are you prepared? Je, umejiandaa? I am prepared. Mimi nimejiandaa. So then we are bound to hear from God. Hivyo ni lazima tusikie toka kwa Mungu. Amen. Amina. Amen. Let's turn our Bibles. Tufungue Biblia zetu. And we want to go to the second book of Samuel. Tunakwenda kwenye kitabu cha pili cha Samueli. Second Samuel. Samueli wa pili. We want to read together. Nataka tusome kwa pamoja. And I want to speak this morning. Nataka kuzungumza asubuhi hii. On being confident. Juu ya kuwa na ujasiri in the changed administration, katika huduma iliyobadilishwa. Amen. Amen. We saw this morning, tumeona asubuhi, a different administrators here, awatenda kazi mbalimbali. Amen. They took care, wanasimamia. Amen. They are really running the whole meetings, wao ndio wanaoendesha mikutano yote. Amen. Amina. You all saw the administrators, mmewaona hapa wasimamizi wao. Amen. And I want viongozi. And I want to speak this morning, nataka nizungumzie asubuhi hii, on administration, juu ya uongozi. And that we have to be confident, na imetupasa tuwe na ujasiri, in a changed administration, katika uongozi uliobadilishwa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. The administration has changed. Kwamba uongozi umebadilishwa. And we must be confident in. Na lazima tuwe na ujasiri. And I want to tell you straight from the beginning. Na nataka niwaambie moja kwa moja tangu mwanzo. God. Mungu. Wants you. Anawataka ninyi. To be a part. Mwe sehemu. In that administration. Katika huo uongozi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. Amen. Amina. Let's go to 2 Samuel 6. Tuenda katika Samueli wa 6. And it's a very simple Bible story. Ni hadithi rahisi sana ya Biblia. Because I like to see, kwa kuwa napenda kuona, the great revelation, ufunuo mkuu, unfolding, ukifunuliwa, in Bible stories. Katika hadithi za Biblia. Amen. Amina. All Bible stories, hadithi zote za Biblia, speak, zinazungumzia, of God's great work, juu ya kazi kuu ya Mungu. That's why, ndio sababu, he can reveal himself, anaweza kujifunua mwenyewe, to the most illiterate person, kwa mtu ambaye hajasoma kabisa. Amen. Amina. Here is a story of David. Hii ni hadithi ya Daudi. And we are all aware of David, right? Na sisi sote tunajua habari za Daudi, sivyo? We all know about David. Tunajua kumhusu Daudi. In the Bible. Katika Biblia. So it's a very good character. Kwani ni mtenda kazi mzuri sana, mhusika mzuri. That to show, kuonyesha, the change of administration. Mabadiliko ya uongozi. Chapter 6 verse 1. Sura ya 6 mstari wa kwanza. Again David gathered together all the chosen men of Israel, 30,000. Basi Daudi akakusanya tena wateule wote wa Israeli, watu 30,000. And David rose and went with all the people that were with him from Baal to Judah to bring up from thence the ark of God, whose name is called by the name of the Lord of hosts that dwelleth between the cherubims. Akaondoka Daudi akaenda pamoja na watu wote waliokuwa naye mpaka Baala wa Yuda ili kulipandisha kutoka huko sanduku la Mungu lililoitwa kwa jina, naam, jina la Bwana wa majeshi, akaae juu ya makerubi. And they set the ark of God upon a new cart and brought it out of the house of Abinadab that was in Gibeah, and Uzza and Ahoi the sons of Abinadab drave the new cart. Wakaliweka sanduku la Mungu juu ya gari jipya, wakalitoa katika nyumba ya Abinadab iliyokuwa Kilimani, nao Uzza na Ahio wana wa Abinadab wakaliendesha lile gari jipya. And they brought it out of the house of Abinadab, which was at Gibeah, accompanying the ark of God, and Ahio went before the ark.
Wakaitoa katika nyumba ya binadabu iliyo kilimani pamoja na sanduku la Bwana na huyo hiyo akatangulia mbele ya sanduku. And David and all the house of Israel played before the Lord on all manner of instruments made of firewood, even on harps, psalteries, trembles, and on cornets and on cymbals. Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele ya Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba. And when they came to Nachon's threshing floor, Uzza put forth his hand to the ark of God and took hold of it, for the oxen shook it. Hata walipofika kwa uga ya Nakoni, Uzza akalinyoshea mkono sanduku la Mungu akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungawa. And the anger of the Lord was kindled against Uzza, and God smote him there for his error, and there he died by the ark of God. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uzza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Amen. Amina. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. It's a little bit a sad story. Kidogo ni hadithi ya kuhuzunisha. But it shows you. Lakini nakuonyesha. Amen. Mtu that is not confident, ambaye hana ujasiri, in a changed administration, katika badiliko la uongozi. Let's take one more scripture. Tuchukue tena andiko moja zaidi. Revelation 22. We want to read. Nataka tusome 16 and 17. Mstari wa 16 na wa 17. Can we say praise the Lord? Kwanza akasema Bwana asifiwe. Amen. Revelations 22. Ufunuo 22. We want to read 16 and 17. Tusome mstari wa 16 na wa 17. Hallelujah. Hallelujah. I, Jesus, have sent mine angel to testify unto you these things in the churches. I am the root, the offspring of David, and the bright and morning star. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. And the spirit and the bride say come. Na roho na bibi harusi wasema njoo. And let him that heareth say come. Naye asikiaye naye aseme njoo. And let him that a thirst come. Naye mwenye kiu na aje. And whosoever will, let him take the water of life freely. Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Hallelujah. Hallelujah. Let us pray together. Tuombe kwa pamoja. Heavenly Father, Baba wa mbinguni, we thank you for your word. Tunakushukuru kwa neno lako. We thank you for your grace and for your mercy. Tunakushukuru kwa neema yako na rehema zako. We pray this morning. Tunaomba asubuhi hii. Anoint us for service. Tupake mafuta kwa ajili ya ibada. Take every spirit under your control. Weka kila roho chini ya utawala wako. To your honor and to your glory. Kwa ajili ya heshima yako na utukufu wako. Bless the people one more time. Tunaomba kubariki watu wako tena. I want to say like many people in the Bible. Nataka kusema kama watu wengi katika Biblia. Once more, Lord. Mara nyingine tena Bwana. Open your word to us. Fungua neno lako kwetu. I pray that in Jesus Christ. Naomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 God bless you. May be seated. Mungu abariki, mnaweza kuketi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. As we were reading the story of David. Kalele basoma hadithi ya Daudi. Allow me first to see that administration has changed. Hebu niruhusu niwaonyeshe vile uongozi umebadilika. Amen. Amina. Administration is changed. Uongozi umebadilika. We see that. Tunaona kwamba as people are passing on. Wakati watu wanaendelea. If it was here in Tanzania. Hata hapa Tanzania. Or if it is in Germany. Au Ujerumani. Everywhere around the world. Kila mahali duniani. We see always there's a change of administration. Tunaona wakati wote kumekuwa na mabadiliko ya uongozi. You know the old brothers, the brothers from old that was here in Tanzania. Unajua ndugu ambaye ni wakale aliyewahi kuwa hapa Tanzania. Many of the old brothers have passed on already.
baadhi ya wandugu wa kale tayari wamekwenda. And I think one big change of administration. Na kumekuwa na badiliko kubwa la uongozi. Happened when the prophet left the scene. Yalitokea baada ya nabii kuondoka jukwani. Is it right? Je, hiyo ni sawa? There was a big change going on. Kulikuwa na mabadiliko makubwa yaliyoendelea. Yes, and a change of administration. Na badiliko la uongozi. It's always difficult to handle. Wakati wote ni ngumu kulishughulikia. Most of us. Na wengi wetu. I was not even born. Hata ilikuwa sijazaliwa. When Brother Branham left the scene. Wakati Branham alipoondoka jukwani. Amen. And many people of us. Watu wengi wetu. Were maybe not even born. Pangine tulikuwa hatujazaliwa. Or they were just young. Au pangine tulikuwa vijana. Brother, and you didn't know nothing about the message. Na hukujua chochote kuhusu ujumbe. But we can understand. Lakini tunaweza kuelewa. When God took the prophet from the scene. Mungu alipomuondoa nabii jukwani. There was a change of administration. Kulikuwa na badiliko la uongozi. Something changed. Amen. Amina. Amen. Amina. But God is not never leaving us alone. Lakini kama Mungu hatuachi peke yetu. Amen. Amina. God is never leaving us alone. Kama Mungu hatuachi peke yetu. He told us. Alituambia. I will not leave you, I will not forsake you. Sitakuacha wala sitakupungukia. So and we must understand. Na lazima tuelewe. We must understand. Lazima tuelewe. That the prophet had to go. Kwamba nabii ilimpasa kwenda. It was years ago. Ilikuwa ni miaka iliyopita. 2000 years ago. Miaka 2000 iliyopita. Even Jesus himself. Hata Yesu mwenyewe. Spoke to his disciples. Aliwaambia wanafunzi wake. Do you remember that great story? Unakumbuka hiyo hadithi kuu? When they was feeding 5000. Walipokuwa wakiwashibisha maelfu elfu. Now we are about maybe 500 to 1000 people here. Apangile tuko maybe we are 500 to 1000 people here. Apangene tupo labda watu 1500 hapa. Do you know what it takes to feed them? Unajua kile kinachohitajika kuwashibisha? At the time of Jesus there were about 5000 people. Wakati wa Yesu kulikuwa na karibia watu 5000. And Jesus had preached. Na Yesu alihubiri. Amen. He had preached. Alihubiri. And all his disciples. Na wanafunzi wake. They were like responsible for the administration. Walikuwa wanawajibika katika uongozi. Amen. They were responsible. Walikuwa that everything runs well. Ili kila kitu kiende sawa sawa. They told Jesus. Walimwambia Yesu. We have to leave them now. Tupasa tuwatoe sasa. Because they are hungry. Kwa sababu wana njaa. They must eat something. Lazima wale kitu fulani. Is that right? You're with me. Je, ni sawa? So they were all administrators. Hivyo wa viongozi wote. And then Jesus said to them. Ndipo Yesu akawaambia. He said, no. Akasema hapana. Don't send them away. Msiwaondoe. Make them all sit. Mwafanye waketi. Amen. Make them all sit. Mwafanye waketi. And then Jesus told them something. Yesu akawaambia kitu fulani. Jesus told his disciples. Yesu aliwaambia wanafunzi wake. You make them sit. Wafanyeni waketi. And then you feed them. Ndipo ninyi walisheni. Wapeni chakula. Is it right? Je, ni sawa? Jesus told them. Yesu aliwaambia. You feed them. Ninyi wapeni chakula. You give them something to eat. Ninyi wapeni kitu chakula. This is what Jesus was. Hicho ndicho Yesu alichokuwa. He never kept the administration for him. Hakujilimbikizia uongozi. He wanted his disciples. Alitaka wanafunzi wake. To be a part of the administration. Wawe sehemu ya huo uongozi. Amen. Amina. And this is what God wants. Na hicho ndicho Mungu anataka. This is a principle. Hii ni kanuni. That Jesus is showing us. Kwamba Yesu anatuonyesha. What the desire of the Father is. Kwamba shauku ya Baba ni nini? Because Jesus. Kwa kwa Yesu. Never was there. Kamwe hakuwa pale. To show who he is. Kuonyesha yeye alikuwa nani? Jesus said. Yesu alisema. If you see me. Ukiniona mimi. You see the Father. Unamwona Baba. The Son. Mwana is never there to glorify the Son. Hayuko pale kujitukuza mwenyewe. But the Son. Lakini mwana is there to glorify the Father. Yuko pale kumtukuza Baba. So as Jesus was acting. Kama Yesu alivyokuwa anatenda. He was acting out God's desire. Alikuwa anatenda vile Mungu alivyotaka. And allow me to say you this morning. Niruhusu niseme asubuhi hii. We want to act out God's desire. Tunataka tutende vile Mungu anavyotaka. We just want to act out God's desire. Tunataka tutende vile Mungu anataka tutende leo. That's why I am not here. Ndio sababu siko hapa. To point you. Kuwaonyesha nyinyi. To myself. Kwangu mimi mwenyewe. I am here. Niko hapa. To point you. Kuwaonyesha. To who you are. Kwa wewe ni nani?
I want to say that again. Surely I want to point you to Christ. Surely I want to point you to Christ. Not to a church. Not to myself. But if I point you to Christ, I have to point you to who you are. Hallelujah. Hallelujah. Because Christ is not alone today. Hayupo peke yake leo. Today, leo, Jesus Christ, Yesu Kristo, has a bride. Ana bibi harusi. Is it correct? Yeye ni sahihi. Amen. Amina. Is it correct? Yeye ni sahihi. He is the head of the church. Yeye ni kichwa cha kanisa. He is the head of the church. Yeye ni kichwa cha kanisa. Amen. Amina. But you cannot have the head without the body. Bila mwili. The head kichwa without the body bila mwili is not functioning. Hakifanyi kazi. Hallelujah. Hallelujah. So that's why when we speak of Christ, kwa sababu tunaponena kuhusu Kristo, we have to speak of the church. Imetupasa kulizungumzia kanisa. So if we speak of administration, tukizungumzia uongozi, we have to speak today of the church. Imetupasa kuzungumzia kanisa leo. Is it right? Je, ni sawa? He is the head. Je, ni kichwa? But you are the body. Lakini wewe ni mwili. And as Jesus was just there, wakati Yesu akiwa pale, make he said, tell them to sit down. Akiwaambia wafanye waketi chini. And you understand? Na unaelewa? Then Jesus told them, Yesu aliwaambia, you feed them. Wali wapeni chakula. Amen. Amen. And what did the disciples do? Wanafunzi wake walifanya nini? How shall we do that? Tutafanyaje hilo? You know? Unajua? How shall Jesus told them you feed them. Yesu aliwaambia wapeni chakula. Come on, church. Tazama kanisa. You know what the problem was? Unajua shida ilikuwa nini? Jesus was there. Yesu alikuwa pale. Because Jesus was there. Kwa sababu Yesu alikuwa pale. They was all looking to him. Wote walikuwa wanamtazama. And Jesus, na Yesu, was looking to them. Alikuwa anawatazama. And they, na wao, were looking to Jesus. Walikuwa wanamtazama Yesu. And Jesus, na Yesu, were looking to them. Alikuwa anawatazama wao. And then Jesus told them, na ndipo Yesu akawaambia, it is expedient, lazima, necessary, ni muhimu, for you, kwenu nyinyi, that I leave you, mimi niwaache. Did he say that? Yeah, alisema hilo. It is necessary, Jesus, ni muhimu, for me, kwangu mimi, to leave you, niwaache. Amen. Come on, Amen. Church. Tazama kanisa. Jesus, his own words. Yesu maneno yake mwenyewe. To his disciples. Kwa wanafunzi wake. He said, it is expedient. La faa. For me. Kwangu mimi. That I leave you. Kwamba ni waache. Amen. Let that sink down a little bit. Hebu hilo lizame kidogo. Because. Kwa sababu. As Jesus told them, kama Yesu alivyowaambia, you feed them, wapeni chakula. He told them, aliwaambia, you have all what you need, mnayo yote mnayohitaji, to feed them, kuwapa chakula. What they were doing, walikuwa wanafanya nini? They were looking to Jesus, walikuwa wanamtazama Yesu. What was Jesus doing? Yesu alikuwa anafanya nini? Jesus was looking to them, alikuwa anawatazama wao. Hallelujah. Hallelujah. You understand? Unaelewa? There was a change of administration. Kulikuwa na badiliko la uongozi likiendelea. Hallelujah. Hallelujah. I trust you really become a part of it. Naamini kwamba wewe ni sehemu yake sasa. And Jesus was a little bit disappointed. Na Yesu alikuwa amevunjika moyo kidogo. Okay. Sawa. He said, what do you have? Mna nini? He said, so and so much bread and fish. Hakuna mikate na samaki. He said, okay, bring it. Haya, lete.
And he prayed for it. He blessed it. Na yeye akaombea akabariki. And he multiplied it. Akazidisha. Allow me to say. Niruhusu niseme. That multiplication. Kule kuzidishwa. The disciples should have done. Wanafunzi walipaswa wafanye. Because Jesus told them. Kwa kuwa Yesu aliwaambia. You feed them. Ninyi wapeni chakula. But because Jesus was present, lakini kwa sababu Yesu alikuwepo, they were only looking at him. Walikuwa wanamtazama yeye tu. Hallelujah. Hallelujah. You understand? Unaelewa? Why God? Kwa nini Mungu? Had to take. Ilimpasa mtwae. William Branham away. William Branham amondoe. You understand? Unaelewa? If William Branham would be here. Kama William Branham angekuwa hapa. We would all look to him. Wote tungemtazama. How many people today? Watu wangapi leo? Are still looking to William Branham. Bado wanamtazama William Branham. There was a lot of disciples after John. Kulikuwa na wanafunzi wengi baada ya Yohana. Even 2000 years ago. Hata miaka 2000 iliyopita. Even John said. Hata Yohana alisema. I have to decrease. Imenipasa mimi nipungue. And he has to increase. Ili yeye azidi. There were a lot of disciples. Kulikuwa na wanafunzi wengi. That followed John. Wale wafuata Yohana. And there's a lot of disciples. Kuna wanafunzi wengi. Today. Leo. They follow William Branham. Wanamfuata William Branham. Amen. Amen. You understand that? Unaelewa hilo? And if you just follow William Branham. Na kama ukimfuata tu William Branham. You will miss. Utakosa. You will miss. Utakosa. The change of administration. Badiliko la uongozi. Change of administration. Badiliko la uongozi. Remember how Paul. Kumbuka vile Paulo. Came later. Alikuja baadaye. Some believers. Kwa baadhi ya waaminio. Who were the followers of John. Ambao walikuwa ni wafuasi wa Yohana. They were John's disciples. Walikuwa wafuasi wa Yohana. How they had missed. Vile walivyokosa. Change of administration. Badiliko la uongozi. By just. Kwa tu. Press play. Kubonyeza, kucheza kanda. How they had missed. Vile walivyokosa. Change of administration. Badiliko la uongozi. By just press play. Kwa kucheza tu kanda. They missed. Walikosa. Is that right? Je, ni sawa? It happened 2000 years ago. Ilitokea miaka 2000 iliyopita. And it looks like. Na inaonekana kama. The same thing is happening today. Inatokea leo. People are missing. Watu wanakosa. The change of administration. Badiliko la uongozi. Hallelujah. Hallelujah. Can we say praise the Lord? Leo kusema Bwana asifiwe. Paul. Paulo. Came to those believers. Aliwajia waaminio. Who were disciples. Ambao walikuwa ni wafuasi. Wanafunzi. Of John. Wa Yohana. Is that right? Je, ni sawa? At the upper coast of Ephesus. At the upper coast of Ephesus. Upwani ya Waefeso, ya Efeso. He found believers. Aliwakuta waaminio. Who were they? Walikuwa ni nani? They were John the Baptist's disciples. Walikuwa ni wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Come on, church. Tazama kanisa. And Paul asked him. Paulo aliwauliza. Hey. Hey. Are you a part? Je, ninyi ni sehemu? Of the new administration. Wa uongozi mpya. Have you received the Holy Ghost? Je, mmepokea Roho Mtakatifu? Come on, church. Tazama kanisa. It was time for the administration to change. Ilikuwa wakati wa uongozi kubadilika. Because the Bible says. Biblia inasema. The law. Sheria. Was unto John. Ilikuwa mpaka Yohana. Is that right? Sheria ni sawa. The law. Sheria. Was unto John. Ilikuwa mpaka Yohana. Grace and truth. Grace and truth. Neema na kweli. Came by Jesus Christ. Ilikuja kupitia Yesu. There was an administrative change going on. Kulikuwa na uongozi ukibadilika. And Paul. Paulo. Asking those disciples. Aliwauliza wanafunzi. That were only used. Walikuwa wamezoea. To play the tape. Kucheza kanda. I play the tape. Mimi nacheza kanda. I listen to tapes. Nasikiliza kanda. In our church we play tapes. Kanisani kwetu tunacheza kanda. Don't misunderstand me. Usinielewe vibaya. Amen. Amina. Don't misunderstand me. Usinielewe vibaya. We are playing tapes at home. Tunacheza kanda. We are listening to the prophet. Tunasikiliza nabii. Don't get me wrong. Usinipate vibaya. Amen. Amina. Amen. Amina.
But the prophet told us. The prophet told us. There will be ministers standing behind me. Yes. This was Brother Branham saying. And he was looking for that. The prophet would say, I only can touch some high points. Point is a kiwango cha juu. But you, lakini ni, ministers, wahudumu, you go nendeni, and dig down. Mkachimbe kwa kina. And then you, nini, bring it out to the people. Mwaletee watu. Hallelujah. Hallelujah. When the prophet says, say what the tape says. Sema kile kanda inachosema. Say what the tape says. Sema kile kanda inasema. Come on, church. Tazama kanisa. He never told us hakutuambia to repeat what the tape said. Kurudia kile kanda inasema. He said, say. Alisema sema. What the tape said. Kile kanda inasema. And when do you want to say? When you want to say na unapotaka kusema, what Brother Branham said, kile ndugu Branham alichosema, you have to see, imekupasa kuona, what he saw, kile alichoona, when he said it, aliposema hilo. Otherwise, vinginevyo, we just come repeaters. Tutakuwa warudiaji. Sorry when I say that. Samahani nikisema hivyo. We just become parrots. Tunakuwa tu kasuku. We just repeat. Tunarudia. Even Satan. Hata Shetan. Can repeat. Anaweza kurudia. He told Jesus. Alimwambia Yesu. It is written. Imeandikwa. And Jesus said. Yes, alisema. Yes. Ndio. You are just repeating. Wewe unarudia tu. You are just repeating. Wewe unarudia tu. And Jesus said, Yesu alisema, I am not repeating. Mimi sirudi. I'm just not repeating scripture. Sirudi. Amen. Amina. You know why he was not repeating scripture? Unajua kwa nini alikuwa arudii maandiko? He was not just repeating scripture. Alikuwa arudii maandiko. He was the scripture. Alikuwa andiko. And the bride of Christ. The bride of Christ. Bibi harusi wa Kristo. She don't need to repeat. Haihitaji kurudia. You know why not? Unajua kwa nini? Because she is the word. Kwa kuwa yeye ni neno. Hallelujah. Hallelujah. And you understand? Unaelewa? What a sad story. Hadithi ya kuhuzunisha. How many years? Miaka mingapi? Those disciples. Hao wanafunzi. Were in the message. Walikuwa kwenye ujumbe. How many years? Miaka mingapi? They were a part of the message. Walikuwa sehemu ya ujumbe. Press play. Wakicheza kanda. Every Sunday. Kila Jumapili. And don't understanding. Na hawaelewi. What God is doing. Kile Mungu anachofanya. Come on, church. Tazama kanisa. Come on, church. Tazama kanisa. If they would really understand what John was saying, kama angeelewa kile Yohana alichokuwa anasema, they would have moved to Jesus. Wangalikwenda kwa Yesu. Is that right? Je, ni sawa? And they really would have understood what John preached. Kama angeelewa kile Yohana alihubiri. What John preached. Kile Yohana alihubiri. John said, behold. Yohana alisema tazama. The Lamb of God. Mwana kondoo wa Mungu. That takes away. Anaondoa. Sin of the world. Dhambi za ulimwengu. And the law. Na sheria. Was unto John. Ilikuwa mpaka Yohana. You understand? Unaelewa? In those 30 years, church. In those years, kwa hiyo miaka, as they were just faithful servants of John, walikuwa watumishi waaminifu wa Yohana, going around, wakienda huku na kule, just promoting, wakihamasisha John's tapes, hatua za Yohana. I trust you, just we understand that. Naamini unaelewa hilo. They were missing. Walikuwa wanakosa the change of administration. Badiliko la uongozi. When Paul came to them. Paulo alipoachia. He was very direct. Alikuwa moja kwa moja kwao. And he never was. Na kamwe against John. Hakuwa dhidi ya Yohana.
He never was against John. He could tell them, hey, have you understood what John said? It looks like you are only quoting John. But have you not understood what John said? Your prophet told you, behold, the Lamb of God. And I want to make it very clear this morning. Your prophet told you, behold, a greater than Solomon is here now. Your prophet told you, I must increase, he must increase. Can you imagine what Paul has spoken to them? He said, hey, how long are you in the message? Oh, some of them were 30 years in the message. Some of them 20. But this was really, they stick very close to John. And then Paul asked a simple question to make it plain. Have you become part of the administration? Have you received the Holy Ghost? You know what they answered? What? Nini? What Holy Ghost? Message believers, they press play the tape every day. They asked John, what? Nini? Hallelujah. Hallelujah. Very simple question. Sorry, Raisi. Paul said, are you a part of the new administration? Have you received the Holy Ghost? You know what they said? We have not even heard. What? Nini? You listen to the tape every day. And you have not heard? Come on, church. You can listen to a tape every day and don't receive the message. Hallelujah. Hallelujah. That's why when you listen to a tape, have an open heart. Oh, they have eyes, but they don't see. They have ears to hear, but they don't hear. Why? Because they listen with prefigured ideas. When they listen to a tape, they have their principles settled. They only want to hear what is according to their understanding. When you listen to a tape, I do that today. When I listen to a tape, I have an open heart. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. That's why he can speak to me. Hallelujah. Hallelujah. Okay, sorry. Sama. Amen. Amen. You understand? Unaelewa? So Paul was asking them. Paulo alikuwa anawauliza. Hey. Something has changed. Kitu fulani kimebadilika. Church. Kanisa. Something has changed. Kitu fulani kimebadilika. Since William Branham passed away. Atangu William Branham alipolala mauti. We understand. Unaelewa? Christ is here now.
Kristo yuko hapa sasa. Is that right? Yes. He was there in his first coming. Alikuwa pale katika kuja kwake kwa kwanza. But we understand the second coming. Tunaelewa kuja kwake kwa pili. Will be a mysterious coming. Itakuwa ni kuja kwa siri. Is that right? It will not be a public show. Haitakuwa onyesho la umma. The world ulimwengu will not see me. Hautaniona. But you shall see me. Lakini ninyi mtaniona. Is that right? So the second coming. Kuja kwake kwa pili. Is a secret coming. Ni kuja kwa siri. Kuja kwake kwa pili ni kuja kwa siri. Is that right? Je, ni sawa? The second coming. Kuja kwa pili. It is a coming. Ni kuja. When only the church, the bride knows about it. Ambapo kanisa pekee bibi harusi atajua. Because he will come. Kwa sababu atakuja. As kama a thief. Mwivi. In the night. Wakati wa usiku. He's not a thief. Yes, you're mwizi. But it will be, he comes as a thief. Anakuja kama mwizi. You know when a thief is coming to your house. Unajua wakati mwizi anapokuja nyumbani kwako. What is looking for? Anatazama nini? What is the thief looking for? Mwizi anatafuta nini? The thief. Mwizi. When he comes to your house. Anapokuja nyumbani kwako usiku. He is looking for the most valuable thing you have. Anatafuta kitu cha thamani zaidi ulicho nacho. Is that right? Je, ni sawa? Amen. Amen. And sometimes wakati mwingine the most valuable thing kitu cha thamani zaidi is something ni kitu that is not laying public around in your house. Ambacho hakijakaa kwa kinachoonekana. Because the most valuable thing kwa kitu cha thamani zaidi you will hide not only from the public utakificha mbali na watu, you will also hide it in your own house. Utakificha nyumbani mwako. Is that right? Je, ni sawa? But when a thief comes, lakini mwizi ajapo, he is looking. Anatafuta. He knows exactly where to look for. Anajua haswa kile anachokitafuta. Where you have hidden your most valuable thing. Ulipoficha kitu chako cha thamani zaidi. And when he comes, anapokuja, what? Tazama. Is today leo the most valuable thing on earth. Kitu cha thamani zaidi duniani. For Christ. Kwa Kristo. So the second coming. Kuja kwake kwa pili. Is a secret coming. Ni kuja kwa siri. He comes as a thief in the night. Anakuja kama mwivi wakati wa usiku. Why is he coming? Kwa nini anakuja? Why is he coming? Kwa nini anakuja? He's coming for the most. Anatafuta kile valuable thing on earth. Thamani zaidi duniani. Which is? Ambacho ni the bride of Jesus Christ. Bibi harusi wa Yesu Kristo. She has more value to him. Yeye ana thamani zaidi kwake. Than the nominal church. Kuliko kanisa la kawaida. Hallelujah. Hallelujah. You understand that? Unaelewa hilo? The secret coming. Kuja kwa pili. It's not a public show. Sio onyesho la umma. He's not coming to Tanzania. Haji kwa Tanzania. Go to the president. Anakwenda kwa rais. He's not coming to Germany. Haji Ujerumani. And go to the president. Kwenda kwa rais. He's not coming to America. Haji Marekani. And comes to the president. Anakwenda kwa rais. He came. Alikuja. He came already. Alikuja tayari. That's why. Ndio sababu. When Brother Branham saw the clouds. Tukama alipoona wingu. When he saw the clouds. Alipoona wingu. That pillar of fire, but the cloud. Ile nguzo ya moto lakini wingu. He asked the Lord. Alimuuliza Bwana. Lord. Bwana. Can I show that, explain it to the public? Naweza nikaonyesha nikaelezea hilo kwa umma? What did God say? Mungu alisema nini? No. Hapana. You know why? Unajua kwa nini? He never came for the public. Hakuja kwa ajili ya umma. He came. Alikuja for his bride. Kwa ajili ya bibi harusi wake. Amen. Amina. It was not done in a corner, friends. It was not done in a corner. Haikufanywa kwenye kona. But yet it was a secret coming. Lakini bado ilikuwa ni kuja kwa siri. Why did he came? Kwa nini alikuja? Why did he came? Kwa nini alikuja? To get you. Kukupata wewe. So, ndivyo. The marriage ndo harusi of the lamb harusi ya mwanakondoo takes place on earth inatokea duniani. Is that what Brother Branham is saying? Yeah, he just said to Branham alisema the marriage
harusi of Christ ya Kristo and the bride na bibi harusi. Brother Branham said that marriage hiyo harusi takes place on earth inatokea duniani. Then we go to the marriage supper. Ndipo tunakwenda kwenye karamu ya harusi. Are we going to the marriage supper? Je, tunakwenda kwenye karamu ya harusi? It's the next move that we do. Ah, huwa ni mwendo mwingine tunaoendea. Going to the marriage supper? Kwenda kwenye karamu ya harusi. Yes. Ndio. Marriage supper. Karamu ya harusi. 3.5 years. Miaka mitatu na nusu. Come on, church. Tazama kanisa. Hallelujah. Hallelujah. Why there's tribulation here? Kwa nini kuna dhiki kuu hapa? The bride is at the marriage supper. Bibi harusi yupo kwenye karamu ya harusi. We go to the honeymoon. Anakwenda kwenye honeymoon. 1,000 years of honeymoon. Miaka 1,000 ya honeymoon. Can you say praise the Lord? Wenda kusema Bwana asifiwe. But the marriage. Harusi. The marriage. Harusi. Takes place here. Inatokea hapa. Hallelujah. Hallelujah. That's why Brother Branham said. Kwa sababu ndugu Branham alisema. I call you. Nawaita. I God allow me to call you. Niruhusu niwaite. The pure. The righteous. Wasafi wenye haki. Pure, the righteous. Wasafi wenye haki. The genuine. Halisi. The virtuous. Wenye wanaostahili. Married. Bride of Jesus. Wanaostahili bibi harusi wa Kristo. Now. Sasa. When you marry unapofanya harusi someone unapomoa mtu your administration is changing uongozi wako unabadilika. Can you say praise the Lord? Hebu niseme Bwana asifiwe. When a couple marries wakati wawili wanapooana not only the administration of the man is changing sio tu uongozi wa mwanaume unabadilika. Also the administration of the sisters changing. Hata uongozi wa dada unabadilika. Is that right? Je, ni sawa? First of all, kwanza ya yote, you receive a new name. Unapokea jina jipya. Amen. Amina. And with that new name, hilo jina jipya, an administration is connected. Linaungana na uongozi. With that new name, kwenye hilo jina jipya administration is connected. Uongozi umeunganika. You don't get the new name. Upati jina jipya just to carry it. Ili kulibeba tu. In my name. Katika jina langu. They. Wow. Who is they? How wow ni nani? The body. Mwili. In my name. Katika jina langu. They. Wow. Shall cast out devils. Watatoa pepo. Amen. Only to touch that. Amina, nikiligusa tu hilo. Just to show you. Kuonyesha tu. Jesus was there. Yesu alikuwa pale. And as long as Jesus was there. Na maadamu Yesu alikuwa pale. They were looking at him. Walikuwa wanamtazama. And he was looking at them. Naye alikuwa anawatazama. Hallelujah. Hallelujah. That's why. Ndio sababu. There should be no great one amongst us. Haipaswi kuwa na aliye mkuu zaidi miongoni mwetu. William Branham. William Branham. Was the last one man scripture. William Branham. William Branham. Was the last one man scripture. Alikuwa ndio wa mwisho mtu katika maandiko. And God took William Branham away. William Branham alikuwa ndio mtu pekee maalumu. Behold, I sent you Elijah. Tazama na watumia Elia nabii. One man scripture. Mtu mmoja wa kimaandiko. But God took William Branham away. Lakini Mungu alimondoa William Branham. What do we have now? Tuna nini sasa? We have the scripture of Ephesians 4. Tuna maandiko ya Efeso 4. Right? Sawa. Which is a five-fold ministry. Ambaye ni huduma tano. Not just one fold. Sio tu mtu mmoja. Not one man. Sio mtu mmoja. Amen. Amina. That's why. Ndio sababu. There should be. Lazima kuwe. No great one amongst us. Hakuna mkuu miongoni mwetu. Can we say praise the Lord? Naweza kusema Bwana asifiwe. And what is the five-fold ministry doing? Na huduma tano zinafanya nini? Bringing the church. Zikilileta kanisa. Come on. Tazama. This is what they are doing. Hizo ndizo wanachofanya. Bringing the whole body up.
kuleta mwili wote kuupandisha. A true fivefold ministry huduma tano za kweli is never proclaiming themselves. Kamwe hawazijitangazi zenyewe. A true fivefold ministry huduma tano za kweli. Amen. Amina. What will they do? Wanafanya nini? They will always edify the body. Wakati wote wataboresha ule mwili. Till we all niambia yote come to the unity. Wanakuja katika umoja. Till we all mpaka wote come to the unity. Wanakuja katika umoja of faith. Umoja wa imani. Can you say praise the Lord? Lazima Bwana asifiwe. Amen. Amina. Amen. Amina. Oh! Wote come to the unity. Wakija katika umoja. Like our brother said yesterday. Kama ndugu alivyosema jana. It is your faith. Ni imani yako. You personally have faith. Wewe binafsi unayo imani. Hallelujah. Hallelujah. Malachi 4. Malaki 4. Malachi 4. Malaki 4. Anoints Ephesians 4. Inaipaka mafuta wa Efeso 4. And Ephesians 4. Na wa Efeso 4. Anoints the church. Inapaka mafuta kanisa. And bring them to Revelation 4. Na kuwaleta katika Ufunuo 4. Malachi 4. Malaki 4. Ephesians 4. Wa Efeso 4. Revelation 4. Ufunuo 4. 4. 4. Is God's earthly number. Ni namba ya Mungu ya duniani. Of deliverance. Ya ukombozi. Come on, church. Tazama kanisa. Brother Branham said. Branham alisema. What was the deliverance? Ukombozi ulikuwa nini? For the three boys in the fiery oven. Akatika wale wavulana watatu waliokuwa kwenye tanuru la moto. There were three believers. Walikuwa waamini watatu. In the fiery oven. Katika tanuru la moto. The fourth one. Yule wanne brought them deliverance. Aliwaletea ukombozi. You can all read it in the message. Wewe ukasoma katika ujumbe. Malachi 4. Malaki 4. Anoints Ephesians 4. Inapaka mafuta wa Efeso 4. Ephesians 4. Na wa Efeso 4. If they're really ministers of the fivefold. Wale wa huduma halisi wa huduma tano. They are not here. Hawapo hapa. To make themselves a big statue. Kujifanya wenyewe kuwa na watu wakuu. No? Hapana. No? Hapana. Why are they here? Kwa nini wako hapa? To edify the body. Kwa ajili ya kujenga mwili. So we all. Ili wote. We all. Ili wote. Come to the unity. Tuje katika umoja. Umoja wa imani. So Ephesians 4. Hivyo Efeso 4. Has to lift up. Imepasa kuinua. The church. Kuinua kanisa. To Revelations 4. Kulifikisha Efeso 4. John. Ambapo Yohana, a type of the bride. Mfano wa bibi harusi. John. Yohana, a type of the bride. Mfano wa bibi harusi. It was called. Aliitwa. Come up hither. Njoo hapa. Church. Kanisa. Come up hither. Njoo huku. Come higher. Njoo juu. And then, na ndipo, it was very interesting. Ilikuwa inavutia. John said. Yohana alisema. Then I saw. Ndipo nikaona. John could say. Yohana angeweza kusema. As he called me hither. Aliponiita juu. Hither means. Hapa maana yake. Not geographically higher. Sio kijiografia juu. Where is heaven? Mbingu iko wapi? Where is heaven? Mbingu iko wapi? Hapana. Ah. Heaven. Mbingu is not a geographical place. Sio eneo la kijiografia. We are sitting now. Tunaketi sasa. In heavenly places. Mahali pa mbinguni. Is that right? Je, ni sawa? Heaven. Mbinguni. Heaven. Mbingu exists. Ipo. Out of the word. Kutoka kwenye dunia. Remember. Kutoka how the prophet was told. Kumbuka na pia alivyosema. Because of your decision. Kwa sababu ya maamuzi yako. A big portion. Sehemu kubwa of heaven. Ya mbinguni. Waits for thee. Inakungojea. What does it mean? Hiyo maana yake nini? Brother Branham becomes a few acres in heaven? Adubana alikuwa mtu muhimu mbinguni?
No. Because of your decision, a big portion of the word is given to thee. Can you say praise the Lord? So when John is called up hither, he's not called to a geographically place higher. I want to ask you again, where is heaven? Now we can say the first heaven. We can maybe look up and see the clouds. But now we are speaking of a different heaven. Where's heaven? Heaven came down. Heaven came down. Now when heaven comes down, it is not a geographically coming down. Okay, I could use steps and I could come down to you. But when heaven comes down, when Christ comes down, is this the hour where Christ came down? What is Christ coming down? Christ coming down is he is unveiling himself. He makes himself known. Hallelujah. Hallelujah. When heaven comes down, heaven is making himself known. Till you understand, I am a part of heaven. Mimi ni sehemu ya mbingu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. You understand that? Amen. Amen. So this is actually how we understand what God is doing in our day. And John, Yohana, in Revelations 4, katika ufunuo, was called not to a geographically higher place. Hakuitwa mahali pa juu pa kijiografia. Because it said, John, come up hither. Kwa sababu alisema Yohana njoo huku. Hither huku means maana yake come up here. Njoo hapa. With other words, kwa maneno mengine, come njoo to your position. Njoo mahali pako. And when John came, Yohana alipokuja to his position, mahali pake. Now he could say, sasa angeweza kusema, now I saw, sasa niliona. Now sasa, when you are called today, unapoitwa leo, tazama, by the fivefold ministry, kwa huduma tano, the fivefold ministry, huduma tano, is calling, zinaita, because the fivefold ministry, kwa sababu huduma tano, is anointed, zimetiwa mafuta, by Malachi 4, na Malachi 4, Malachi 4, Malachi 4, Malachi 4 Malakine must be lazima the anointing of Ephesians 4. Ndio itie mafuta wa Efesoni. And as Ephesians 4 now wa Efesoni is anointed by Malachi 4. Imetiwa mafuta na Efesoni. It will bring the church. Inalileta kanisa. Up hither. Hapa. Oh my, how can I make it more plain? How can I make it more plain? Nawezaje kuliweka wazi zaidi? If you watch a five-foot minister that is anointed by the message of Malachi 4, what he will always do, he will always bring the people up hither. He will never bring the people to himself. Hither means to your position. Have you watched this weekend what the five-foot ministry is doing? The five-foot ministry is trying to bring you to your position. Hallelujah. Hallelujah. Come up hither. Jopa. Come to your position. Jopa. Understand who you are. It is your faith. You have faith. It is your faith. You have faith. It is his faith becoming your faith. It is his faith becoming your faith. Because you and him
are one. Ni moja. Hallelujah. Hallelujah. I'm not ashamed. Sioni haya. To call it my faith. Kuita imani yangu. Hallelujah. Hallelujah. I'm not ashamed. Sioni haya. To say. Kusema. He is mine. Yeye ni wangu. He was not ashamed. Yeah, hakuona haya. He was not ashamed. Hakuona haya. To tell the world. Kuambia ulimwengu. They are mine. Wao ni wangu. At that day. Na siku hiyo. You shall know. Mtajua. What did Jesus say? Yesu alisema nini? At that day. Siku hiyo. This is his day. Ni siku hii. You shall know. Mtajua. That I am in you. Mimi nipo ndani yenu. You are in me. Na nini ndani yangu. Amen. Amen. Not just once. Sio tu mara moja. No, at that day. Siku hiyo. You shall know. Mtajua. As I was in the Father. Kama nilivyokuwa ndani ya Baba. And the Father in me. Na Baba ndani yangu. It was not just that the Father was in me. Sio tu Baba alikuwa ndani yangu. At that day. Siku hiyo. You shall know. Mtajua. That I. Mimi. Was in the Father. Nilikuwa ndani ya Baba. Hallelujah! Hallelujah! So this is the hour. Hii ni saa. Not just to know. Ya kujua. That he is in us. Kwamba yeye yuko ndani yetu. But this is the hour. Hii ni saa. To understand. Kuelewa. That we are in him. Kwamba sisi tupo ndani yake. Can we see the picture plain? Naweza kuona picha wazi. That's why I can say. Kwa sababu naweza kusema. It's my faith. Ni imani yangu. Yet I know. Ndio najua. It's his faith. Ni imani yake. Hallelujah. Hallelujah. Can you say praise the Lord? Naweza kusema Bwana asifiwe. I find out. Nimebaini. That people sometimes become very quiet. Wakati mwingine watu wananyamaza sana. When it comes about them. Inapofika kuwahusu. When you speak about Christ. Unapomzungumzia Kristo. Everybody is shouting. Kila mtu anashangilia. But that's very easy. Lakini rahisi sana. It's very easy. Ni rahisi. When you speak about Jesus. Napozungumzia Yesu. Everybody said, "Yeah." Kila mtu ndio. He had faith. Ni man. He was the man. Alikuwa ndio mtu. How do you know? Ulijuaje? You wasn't there. Hukua pale. How do you know? Ulijuaje? That he had faith. Kwamba alikuwa na imani. How do you know? Ulijuaje? That he was strong. Kwamba alikuwa Mungu. How do you know? Ulijuaje? That he had power. Kwamba ana nguvu. You just read it. Wewe umesoma tu. You was not there. Haukuwa pale. Why can't you not believe? Kwa nini hauamini? When you read about yourself. Unaposoma kuhusu mwenyewe. Come on, church. Tazama kanisa. You speak about Christ. Lazungumzia Kristo. You speak about Jesus. Lazungumzia Yesu. You can even go to denomination. Unaweza kwenda hata madhehebu. You speak about Jesus. Wanazungumzia hey, Yesu. Oh. Right? Sivyo? Come on, church. Tazama kanisa. It's very interesting. Linafurahisha. When you start speaking about the people themselves. Ukianza kuzungumzia watu wenyewe. Many people get quiet. Watu wananyamaza. Jesus. Yes. When the word wakati neno spoke about him. Nilipozungumza kumhusu. He didn't get quiet. He didn't get quiet. Hakunyamaza. He opened the book. Alifungua kitabu. Somebody gave him the Bible. Mtu fulani akampa Biblia. Opened the book of Isaiah. Akafungua kitabu cha Isaya. Opened the book. Akafungua kitabu. And he saw. Akaona. That's me. Huyo ni mimi. He was reading about himself. Alikuwa anasoma habari zake mwenyewe. You know what he said? Unajua alisema nini? Hallelujah. Hallelujah. You know what he said? Unajua alisema nini? The greatest anointing was upon him. Upako mkuu ulikuwa juu yake. He didn't need any musicians. Hakuhitaji watu wapiga muziki. He had no music team about him. Hakukuwa na timu ya muziki kumhusu. His whole anointing. Alikuwa ametiwa mafuta. Came from the word. Aliona maupako unatoka kwenye neno.
Music is only given to help us. Kutusaidia. But you know how quickly music can become deceptive. Amen. Amina. Look to all denominations. You know how they hold the people? Look to all denominations. They don't have the word. You know with what they hold the people? With music. This is how you hold people in the church. If you don't have the word. But if you have the word. You have the music as a help. But if the music plays, or if it doesn't play, the anointing is still there. Because the anointing teaches you. The anointing, Christ Himself, not just a feeling. The anointing. Upako. Hallelujah. Hallelujah. It will be there. Ukiwa pale. Even if you have no music. Hata kama una muziki. Because Jesus, kwa kwa Yesu, the greatest anointing, upako mkuu, was upon him. Ulikuwa juu yake. Remember, kumbuka, he didn't need a loudspeaker. Hakuhitaji kipaza sauti. He didn't need a loudspeaker. Hakuhitaji kipaza sauti. He didn't need a microphone. Hakuhitaji mic. He had just a few people around him. Watu tu wachache walikuwa wamemzunguka. He opened the book of Isaiah. Alifungua kitabu cha Isaya. And you know what he was doing? Unajua alikuwa anafanya nini? He was splitting the scripture. Alikuwa akigawa maandiko. Is that okay? He was reading only half of the scripture. Is that right? Come on, church! Because he understood who he is. Forgive me when I say that. If he would just been used to press play, he would read the whole scripture. Hallelujah. Hallelujah. You understand that? How important it is to know him. Kumjua yeye. To know him. Kumjua yeye. Today. Leo. Is life. Ni uzima. Otherwise, this message ujumbe huu will become a dead letter. Ungekuwa herufi mfu zilizokufa. And you understand that the Bible tells us the letter andiko killeth. Huwa. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Dio. Satan Ketan was trying to kill alikuwa anajaribu kuua Jesus. Kumuua Yesu. With it is written. Kwa imeandikwa. But you could not kill Jesus. Lakini usingeweza kumuua Yesu. With the word. Kwa neno. You know why not? Unajua kwa nini? Because he was the word. Kwa yeye alikuwa neno. And you cannot destroy the bride of Jesus Christ with the quote of William Branham. Kwa nukuu za William Branham. Because the bride is a part of the word. You understand how we can train the church.
how we can train the church. How as ministers we can train the church not to be deceived. Allow me to give you a good advice. You don't train the church by telling the church who is wrong. No. You train the church by letting them know who they are. Have you ever heard a sermon? Somebody is preaching. This one is wrong. Be careful of that one. And this one is wrong. That one is wrong. You go out of the meeting and you are confused. Amen. Amen. I give you a little secret. I spoke once to a manager of a bank. It was in Europe. And I asked him, you know, there's so much false money. So much false money on the market. And it's so good. It is so good that the normal person don't see. Right? I ask him, how in the world do you and your crew find the wrong money? You know what he told me? We never train the people what? On wrong money. We train the people on the original. Listen. What they do is they make a room very dark so that all the administrators they cannot even see the money. They cannot look at the money. He said, we make the room dark and we give to the administrators only the original. And they sit for hours in the dark just getting used to the good money. Is it not what God is doing? In a dark world of Laodicea, he gives us the original word. Hallelujah. Hallelujah! And a true minister is presenting to you always the true word. And the bank manager told me, after a while, the people are so used, they're so trained, they become one with the original. Now, as soon as something falls into their hands which is not original, they immediately catch it. That's why the true church will not be deceived. That's why Jesus was not deceived. You know why? Because he was the word. You can never bring the bride. You can never bring the bride to a perfect faith with teaching them
kuwafundisha. Who is wrong and who is wrong? Kwa huyu amekosea, huyu yuko sawa. Hallelujah. Hallelujah. Can you say praise the Lord? Hallelujah. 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 Are you not glad that you are becoming part of that ministration? Every service, service by service, service by service, a 5 foot ministry is presenting to you what Malachi 4 has brought to us. Hallelujah. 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 Church. Kanisa. I, as a pastor, mimi kama mchungaji, I'm not worried about my church. Siogopi kuhusu kanisa langu. What can I do? Naweza kufanya nini? Special to the young generation. Hasa kwa kizazi kipya. What can I do? Naweza kufanya nini? There's so much temptation outside. Kuna majaribu mengi nje kule. Is it right? Je, ni sawa? So much temptations. Majaribu mengi. So much things that can deceive you. Vitu vingi vile kukudanganya. Every corner. Kila kona. That you live today. Tunaishi. Satan is trying to deceive you. Shetani anajaribu kukudanganya. I'm trusting. Naamini. The word. Neno. I'm trusting the word. Naamini neno. That I brought to my church. Ambalo nimelileta kwa kanisa langu. Let us go on a little bit. Hebu tuendelee kidogo. Because this is what Jesus has done. Kwa kwa hicho ndicho Yesu amefanya. One of these that days. Moja ya siku hizi. He became a little sad. Akawa na huzuni. He told his fellow disciples. Akamwambia mmoja wa wanafunzi. I have to leave you. Imenipasa ni waache. If I don't leave you. Kama siwaachi. The Holy Spirit will not come. Roho Mtakatifu hatakuja. Is that right? Je, ni sawa? Amen. Amina. And then he left them. Ndipo akawaacha. And then the Holy Spirit came. Roho Mtakatifu akaja. And they na wao became a part wakala same of the new administration. Ya uongozi mpya. Hallelujah. Hallelujah. It was the Holy Spirit. Ilikuwa ni Roho Mtakatifu. The book of Acts. Kitabu cha Matendo. Is the working. Ni utendaji. Of the Holy Spirit. Matendo ya Roho Mtakatifu. In the apostles. Ndani ya mitume. In the disciples. Ndani ya wanafunzi. That was the book of Acts. Ambao ndio kitabu cha. Is that right? Je, ni sawa? New administration. Uongozi mpya. John is leaving. Yohana anaondoka. Even Jesus is disappearing. Hata Yesu anapotea, anaondoka. The only ones you see now. Yule pekee unayemuona sasa is the bride, is the church. Ni bibi harusi, kanisa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. What a change of administration we are living in, church. Badiliko la namna gani la uongozi tunaliona kanisa. Allow me. Niruhusu to prove that with the message. Niwathibitishie hilo kwa ujumbe. That Brother Branham said that. Kila ndugu Branham alisema hivyo. Will you believe it? Je, utaamini? When you hear Brother Branham saying okay, it. Ukimsikia ndugu Branham akisema. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Let's go to David. Twende kwa Daudi. Because we understand. Kwa kwa tunaelewa. As we have read the scripture. Kama tulivyosoma maandiko. And as we have read the second scripture. Kama tulivyosoma maandiko la pili. Revelation. Ufunuo 22. In Genesis 1, na mwanzo mmoja, it was just the Spirit of God. Ilikuwa tu roho wa Mungu. Administrating. Akitenda kazi. In the Revelation. Katika Ufunuo. It is the Spirit. Ni roho. And the bride. Na bibi harusi. In the beginning. Kule mwanzo. It was just the Spirit speaking. Ilikuwa tu ni roho akinena. In the end of the Bible. Mwishoni mwa Biblia. It is the Spirit. Ni roho. And the bride. Na bibi harusi. They say the same thing. Wanasema kitu kile kile. You understand? Unaelewa? The administration has changed. Kwamba uongozi umebadilika. Are you ready for it? Je, mpo tayari kwa ajili ya hilo?
As I say, when you speak about Jesus, what Jesus could do, what Christ can do, but now it comes, what the believer can do. Now, what you can do. You understand? It gets very quiet. Inakuwa kimya sana. Well, when we speak about Brother Jacob, the pastor of the church, when you speak about Brother Andrew, the preacher from Germany, by the way, you don't know me. Okay? So you just don't know me. You speak about Brother Stephen, what God can do. But what about you? What about you? Vive kuhusu wewe. Who is here? Nani yuko hapa? Because Jesus said, kwa Yesu alisema, greater works, kazi kuu, than this, kuliko hii, shall ye do. Ninyi mtafanya. But that was still future. Lakini bado ilikuwa ni wakati ujao. Will ye do? Ninyi mtafanya. Normally when I preach to a church, nilipohubiri katika kanisa, and you tell them, you tell the believers what they will do one of these days. One of these days. Everybody gets happy. But what about now? What about now? What about now? Not tomorrow. What about now? Yes, come on, church. What about now? You understand? Many people get so emotional. Like you can get even a donkey emotional. You know how you get a donkey emotional? You take a big stick. You put a carrot on the big stick. And the carrot is hanging 5 meters before him. And you sit on the donkey, holding the stick. And then you tell the donkey, go for the carrot. Go for it. It's yours. And the carrot, na karoti, the donkey, na yule punda, is trying to get to the carrot. Anajaribu kuifikia karoti. The faster he runs, anakadiri anavyokimbilia, the faster the carrot is going. Na karoti inakwenda kwa haraka. This is many believers. You can get them very emotional. Watch what God can do in your life. And the more you go, the more it runs from you. But after a while, the donkey gets tired. After a while, the believer gets tired of all the church services where you run for it and you never come to it. But this is a church service where you don't run for it, but where you are it. You don't run for it anymore. Church, kanisa, you are it. Upo wewe ndani yake. You understand? Unaelewa? I understand. Naelewa. It gets quiet. Inakuwa kimya. Because we are used. Kwa kuwa tumezoea. To run for it. Kuikimbilia. The more we run, tunapokimbilia, the better we feel. Tunajisikia zaidi. The greatest anointing upako mkuu zaidi that was on Jesus, ambao ulikuwa juu ya Yesu, he was not running after it. Hakuwa anaukimbilia. Amen. Amina. The greatest anointing upako mkuu. Hallelujah. Hallelujah. What is anointing? Upako nini? Anointing is power. Upako ni nguvu. Under control. Katika kuitawala.
The greatest anointing was on Jesus. And he was just taking the word. And he could say, he said, you know, as Isaiah said, he said he will preach the acceptable year of the Lord. And he closed the book. Thank you, brother. Can I say that? And all, yote, they were just used to listen to tapes. Wote waliozoea kusikiliza kanda, kucheza kanda. They would say, hey, wakisema, hey, you must say all. Lazima useme yote. Isaiah said. Yote alisema Isaiah. But Jesus said, Yesu alisema, close the book. Akifunga kitabu. He said, this day. Akasema leo. This scripture. Maandiko haya. Is fulfilled. Yametimia. Can you see yourself? Unaweza kujiona mwenyewe? Can you see yourself? Unaweza kujiona mwenyewe? In Revelation 10. Katika Ufunuo 10. Can you see yourself? Unaweza kujiona mwenyewe? In Revelation 10. Katika Ufunuo 10. Now we don't speak of Revelation 11. Hatuzungumzii Ufunuo 11. Or 12. We speak about Revelation 10. A mighty angel coming down from heaven. Can you see yourself there? Unajiona mwenyewe pale? We can see Brother Branham was there. Tunaweza kumwona ndugu Branham alikuwa pale. We get excited. Na tunashangilia. We see Christ is there. Tunamwona Kristo alikuwa pale. We get excited. Tunashangilia. Revelation 10:1. Ufunuo 11. You know what it is? Unajua ni nini? I, Jesus. Mimi Yesu. I, Jesus. Mimi Yesu. Revelation 10:1. Ufunuo 11. Have sent mine angel. Nimetuma malaika mkuu. Revelation 10:7. Ufunuo 17. To declare. Kutangaza. To the church. Kwa kanisa. These things. Siku hii. Vitu hivi. Now. Sasa. We speak about Revelation 10:1. Tunazungumza kuhusu Ufunuo 11. Everybody should get excited. Kila mtu anashangilia. That's Christ. Huyo ni Kristo. We speak about Revelation 10:7. Tunazungumza Ufunuo 17. Everybody gets excited. Kila mtu anashangilia. That was William Branham. Huyo ni William Branham. Do you believe that? Je, unaamini hiyo? He knew his position. Mahali pake alijua. He knew who he was. Alijua alichokuwa. Come on, church. Tazama kanisa. Oh my. Oh jamani. You know how precise the Holy Ghost is? Unajua vile Roho Mtakatifu alivyo. Remember? Kumbuka. It was in 1962. Ilikuwa mwaka 1962. Brother Branham preached a sermon. 1962. Sirs, is this the time? Alihubiri ujumbe wa Bwana, je, huu ndio wakati? And he's taking as a scripture. Na alichukua andiko. Revelation 10. Ufunuo 10. 1 to 7. Moja mpaka saba. I want to say that again. Nataka kusema hilo tena. The prophet Nabii is taking as a scripture. Anachukua andiko. Revelation 10, 1 to 7. Ufunuo 10, moja mpaka saba. And he's asking the people. Na anauliza watu. Is this the time? Je, huu ndio wakati? For the fulfillment. Awakutimia of Revelation 10 wa Ufunuo 10 1 to 7 moja mpaka 7. Like Jesus, yes, was in the temple, kama alivyokuwa hekaluni, reading the prophecy of Isaiah, akisoma unabii wa Isaiah, and in the middle of the verse, na katikati ya mstari, he stopped, akasimama, and he said, sirs, akasema bwana, is this the time? Je, huu ndio wakati? And then he closed the book. Biblia akafunga kitabu. And he said, this day. Akasema siku hii. This scripture. Andiko hili. Is fulfilled. Imetimia. Brother Branham. Ndugu Branham. In 1965. He lets us know. Alitujulisha. When the angel came. Wakati malaika alipokuja. When the cloud came. When the cloud appeared. Wakati mbingu lilipokuja. Said that's Revelation 10:1. Asema hiyo ndio Ufunuo 11. That's Revelation 10:1. Here ni Ufunuo 11. I, Jesus. Mimi Yesu. I, Jesus. Mimi Yesu. Have sent mine angel. Nimemtuma malaika mkuu. Amen. Amina. Amen. Amina.
And in 1965, Brother Branham told us, I think it was one of the messages, what's the attraction on the mountain? Brother Branham tells us, he said, 3 years ago, in the message, sirs, is this the time? It was prophecy. Revelation 10:1-7. He said, now it is history. Revelation 10:1-7 is fulfilled. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. But now, lakini sasa, the prophet has left the scene. Nabii ameondoka chukwani. It's a change of administration. Badiliko la uongozi. Amen. Amen. Is the bride? Ni bibi harusi. Are you? Je wewe? A type of John? Mfano wa Yohana? Is John? Je Yohana? Representing the bride? Anamwakilisha bibi harusi? So when you see John, unapomwona Yohana, you see yourself. Unajiona mwenyewe. So now don't get quiet on me. Hivyo usinyamaze. So the angel, Malaika, is telling John, anamchukua Yohana, go to the angel. Nenda kwa Malaika. So the angel, Malaika, allow me to say, niruhusu niseme, Revelation 10:7. Ufunuo 17. Because Brother Branham said, kwa kwa Brother Branham alisema, that mighty angel, huyo Malaika mkuu, gives the book, alitoa kitabu, down to earth. Alikileta kitabu chini. To the earthly angel. Kwa malaika wa duniani. And the earthly angel. Kwa malaika wa duniani. Gives the open book. Alipokea kitabu kile cha kitabu. And brings it to his people. Na kuleta kwa watu. Is that right? Je, ni sawa? With other words. Kwa maneno mengine. The angel is telling you. Malaika anakuambia. Take the book. Chukua kitabu. Take the book. Toa kitabu. Now this is not just to a church. Hiyo sio tu kwa kanisa. This was to John personally. Hiyo ilikuwa ni kwa Yohana kibinafsi. This is to you personally. Hiyo ni kwako kibinafsi. Eat the book. Kula kitabu. Eat the book. Kula kitabu. Have we eaten the book? Je, tumekula kitabu? What have we done the last 60 years? Tumefanya nini miaka 60? Have we eaten the book? Baada ya kula kitabu? You know why? Kwa nini? Because you. Kwa sababu wewe. Must be. Lazima. Prophesy again. Utoe unabii tena. The bride. Bibi harusi. Is a part. Ni sehemu. Of the administration. Ya uongozi. The mighty angel Revelation 10:1. Wakati malaika mkuu ufunuo 11 aliposhuka. Hallelujah. Hallelujah. Isn't he wonderful? Je, yashola ajabu. Are we confident? Nina ujasiri. With the new administration. Na uongozi wako. Now we go quickly. Tunakwenda kwa haraka. Because we don't want to stretch the time. Kwa kwa tuwezi kuongeza muda. We want to go quickly. Tunakwenda kwa haraka. You know why David? Unajua kwa nini Daudi? Did what he did. Alifanya alichokifanya. We see what we have read what David has done. Tunaona kile Daudi tumesoma kile Daudi alichokifanya. David gathered 30,000 around him. Ah, Daudi alijikusanyia 30,000. Amen. Amen. He gathered all important people. Watu wote wakuu. Yes. Ndio. I asked you a question. Nauliza swali. What was David's mistake? Kosa la Daudi lilikuwa nini? He never consulted. Hakumuuliza. The prophet of the hour. Nabii wa saa. I will ask you a question. Nitauliza swali. Who is the prophet? Nani ni nabii of the hour? Wa saa. Who is the prophet of the hour? Nabii wa saa ni nani?
who was always the prophet. Nani ambaye wakati wote alikuwa nabii? The Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Using William Branham. Akimtumia William Branham. Are you ready? Jopo tayari? You understand that? Unaelewa hilo? Something has changed. Kitu fulani kimebadilika. William Branham is not there anymore. William Branham hayuko pale tena. But who is here? Lakini nani yuko hapa? Christ himself. Kristo mwenyewe. Is that right? Je, hiyo ni sawa? Amen. Amen. Just want to show you in the scripture. Nataka nionyeshe tu kwenye maandiko. The time. Wakati. That this happened with David. Wakati hili lipotokea wakati wa Daudi. Samuel. Samuel had died. Alikuwa amelala mauti. Everybody can say amen to that. Kila mtu anaweza kusema amina kwenye hilo. Samuel had died. Samuel alikuwa amelala mauti. You understand what David's mistake was? Unaelewa kosa la Daudi lilikuwa nini? David, Daudi was not confident. Hakuwa na ujasiri. With the new administration. Na uongozi mpya. Take your Bible. Chukua Biblia yako. And go from 2 Samuel 6. You do that at home. Soma Samueli wa pili 6. You do that at home. Utafanya hiyo nyumbani. Go to 2 Samuel 7. Nenda kwa Samueli wa pili 7. After David, baada ya Daudi, has seen alipoona two people dying, watu wawili wamekufa, he understood, alielewa something is wrong, kuna kitu fulani makosa. Amen. Amen. Yeah, and he could not ask Samuel, na asingeweza kumuuliza Samuel, because Samuel was not there anymore, kwa kuwa Samuel hakuwa pale tena. Who was the prophet of the hour? Nani alikuwa nabii wa saa? It was Nathan. Ilikuwa ni Nathan. Is that right? Je, ni sawa? It was Nathan. Ilikuwa Nathan. He was the prophet of the hour. Alikuwa nabii wa saa. Come on, church. Tazama kanisa. Amen. Amen. You're with me. Mpo pamoja nami. Don't worry. Usiogope. I will not point you to another man. Sitakuonyesha mtu mwingine. There's no eight messenger. There's not new prophet. Hakuna mjumbe wa nane, hakuna nabii mpya. Eight messenger. Hakuna nabii wa nane. But I'm also here like Brother Branham. Like Brother Branham. Kama ndugu Branham. I will just say what he said. Nitasema tu alichokisema. Brother Branham said my ministry. Anasema utume yangu. Is to declare him. Ni kumtangaza yeye. He is here now. Kwamba yeye yuko hapa sasa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. And 2 Samuel chapter 7. As Samuel wa pili sura 7. David wanted to build the temple. Daudi alitaka kujenga hekalu. Remember that? Kumbuka hilo. David wanted to build the temple. Daudi alitaka kujenga hekalu. And it was a very good idea. Na ilikuwa ni wazo zuri sana. And he even spoke to somebody. Na hata akanena na mtu fulani. That was now very close to David. Ambaye alikuwa karibu sana na Daudi. Because David had learned. Kwa kuwa Daudi alijua. David had learned. Daudi alijua. From his mistake. Alijifunza toka kwenye makosa yake. David had asked the big men. Daudi aliwauliza watu wakubwa. David had asked the multitudes. Daudi aliuliza umati. But now David. Lakini sasa Daudi. Went back to ask the prophet. Amerudi kumuuliza nabii. And Nathan told him. Na pana akamwambia. David. Daudi. Do all what is in thine heart. Tenda yote yaliyo moyoni mwako. In the same night. Usiku huo. God spoke to Nathan. Mungu alinena na Nathan. God did not spoke to David. Mungu hakunena na Daudi. God spoke to Nathan. Mungu alinena na Nathan. You see the order? Unaona utaratibu?
He spoke to Nathan. Alinena na Nathan. Go tell my servant David. Nenda kamwambie mtumishi wangu Daudi. He is not building me a house. Yeye hatanijengea nyumba. But his son Solomon will build me a house. Lakini mwanae Sulemani atanijengea. Hallelujah. Hallelujah. David. Daudi. Understood. Alielewa. The new administrator. Kiongozi mpya, kiongozi mpya. Daudi was close to the new administrator. Alikuwa karibu na uongozi mpya. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. And as we have understood, tunapoelewa, as Brother Branham would say, kama ndugu Branham angesema, Brother Branham said, ndugu Branham alisema, the prophet, nabii, the messenger, mjumbe, to a church age, kwa wakati wa kanisa, comes always, wakati wote anakuja, when, wakati gani, at the end, mwishoni, of a church age, kwa wakati wa kanisa. Is that right? Je, ni sawa? Do we agree? Je, tunakubali? That the messenger kwamba mjumbe comes always at the end. Wakati wote anakuja mwishoni. The church age. Wakati wa kanisa. Declaring akitangaza a new church age. Wakati mpya wa kanisa. Is that right? Je, ni sawa? That's why we can see. Ndio sababu tunaweza kuona. Samuel. Samuel came at the end. Alikuja mwishoni. Of Saul's reign. Wa utawala wa Sauli. Declaring akitangaza the new reign of David. Utawala mpya wa Daudi. Is that right? Je, ni sawa? Come on, church. Tazama kanisa. You are right, brother. How many messengers did we had? Wajumbe wangapi tumekuwa nao? To the church age. Kwa wakati wa kanisa. We had 7 messengers. Tumekuwa na wajumbe 7. 7 stars. Nyota 7. In the hand of God. Katika mkono wa Mungu. It was the last star. Ilikuwa ni nyota ya mwisho. The last star in the hand of God. Nyota ya mwisho katika mkono wa Mungu. Who could give names? Ambaye ingetoa majina. To all the other stars. Kwa nyota nyingine zote. Like Adam. Kama Adam. In the Garden of Eden. Katika bustani ya Edeni. He was the last one that came. He was the last one that was created. Alikuwa ni wa mwisho kuumbwa. And he could name. Na yeye angeweza kuwapa majina. Wanyama wote. He could even give name. Hata angeweza kuwapa majina. To Mr. and Mrs. Serpent. Kwa bwana, kwa nyoka na bibi nyoka. Aha. Aha. Amen. Amen. So it was the last star in the hand of God. Ilikuwa ni nyota ya mwisho mkononi mwa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. The last star in the hand of God. Nyota ya mwisho mkononi mwa Mungu. Who could identify? Angeweza kubaini. All the messengers. Wajumbe wote. Who could identify? Angeweza kubaini. The beast. Mnyama. It was Adam. Ilikuwa Adam. As the serpent came to him. Wakati nyoka alipomjia. And he had no name. Hakuwa na jina. Adam gave name. Adam akampa jina. Is it right? Je, ni sawa? Here came a big animal. Akaja mnyama mkubwa. Nicely roaring for sure. Akinguruma vizuri, sivyo? Adam looked. Akatazama. Ah, he said, okay. Ah, sawa. You are lion. Wewe ni simba. Is that right? Je, ni sawa? Then Adam saw. Adam akaona. A beautiful man coming. Beautiful man coming. Mtu mrembo anakuja. Yes. Ndio. A beautiful man coming. Mwanaume mrembo anakuja. Aha. Aha. Adam looked at him. Adam akamtazama. Akasema, "Ah. Your name is serpent." Jina lako ni nyoka. Come on, church. Tazama kanisa. It was the last star in the hand of God. Ilikuwa nyota ya mwisho mkononi mwa Mungu. That could give names to all the other stars. Ambaye alitoa majina kwa nyota nyingine zote. Paul, Arrhenius, Arrhenius, Martin, Martin, Wesley, Wesley, Luther, Columba. Columba. And when he came to the last name. Akaja jina la mwisho. He never would give it. Asingeweza kulitoa. Kamwe hakulitoa. Because he had to speak of himself. Kwa kuwa ilimpasa ajizungumzie mwenyewe. And no servant of God. Na hakuna mtumishi wa Mungu. Will speak of himself. Anaweza kujizungumzia mwenyewe.
No servant of God will speak of himself. So when he came to the last messenger, he never said, it's me. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. You understand that? And he could identify the beast. Yes, come on, church. He could identify the beast. He could say, oh, what a nice church. Kanisa zuri jinsi gani. Yes, he could identify to say, all the blood of the martyrs is found in me. A beautiful woman. Come on, church. Tazama kanisa. Come on. Tazama. It was Brother Branham telling you that beautiful woman. It's a Catholic church. Why? Like Adam, kama Adam, the last one in the hand of God, who could give all the names. Hallelujah. Yote, hallelujah. Can we believe? Do we believe he had discernment? Kupitia upambanuzi wake. I will ask you a question now. Swali sasa. A very serious question. Swali zito sana. William Branham. William Branham was the church age messenger. Alikuwa mjumbe wa kanisa. Many times. Mara nyingi. You hear Brother Branham. Unamsikia ndugu Branham. He spoke about the Wesley age. Akizungumzia wakati wa Wesley. The Lutheran age. Wakati wa Luther. Wesleyan age. Wakati wa Wesley. And then he said Pentecostal age. Na ndipo anasema wakati wa Pentecost. Two ages. Nyakati mbili. He was giving the names of the messengers. Alikuwa akitoa majina ya wajumbe. He said Luther age, anasema wakati wa Luther, Wesley age, wakati wa Wesley, and Pentecostal age, na wakati wa Pentecost. So we understand, unaelewa, the Laodicean church age, wakati wa Laodikia, is actually the Pentecostal age. Kialisi ni wakati wa Pentecost. Is that right? Ndio ni sawa. So Brother Branham said, Branham alisema, Luther age, wakati wa Luther, Wesley age, wakati wa Wesley. He couldn't say asingelokusema Branham age, wakati wa Branham. Why? Kwani? No true messenger hakuna mjumbe speaks of himself anayejizungumzia mwenyewe. You're with me? Mpo pamoja nami? But you understand what he's doing, lakini unaelewa kila anachofanya, showing us, akituonyesha that he is kwamba yeye the messenger mjumbe to the Laodicean church kwa wakati wa Laodikia. Is William Branham, ni William Branham the messenger mjumbe to the Laodicean church kwa kanisa la wakati wa Laodikia? We all agree. Tunajua. We all agree. Wote tunakubali. William Branham. William Branham is the messenger. Ni mjumbe to the Laodicean church kwa kanisa la wakati wa Laodikia. Was Paul, Paulo, the messenger mjumbe for Ephesus? Kwa Efeso. Oh, come on. Tazam. We don't want to go to school this morning. Hatutaki kwenda shule asubuhi. But I just want to refresh it a little bit. Nataka tu nilipitie kidogo. Okay. Sawa. Was Irenaeus? Tazam Irenaeus. The messenger to Smyrna. Ireneo mjumbe wa Smyrna. Was Martin? Martin, the messenger mjumbe for the Pergamon age. Wa wakati wa Pergamo. Was Columba? Columba, the messenger mjumbe to the age of Thyatira. Kwa wakati wa Thyatira. Was Luther? Luther, the messenger mjumbe to the Sardinian church age. Kwa wakati wa Sardi. Was Wesley? Wesley, the messenger mjumbe to the Philadelphian church age. Kwa kanisa la Philadelphia. Was William Branham? Ulikuwa William Branham? The messenger. Mjumbe. To the Laodicean church. Kwa la kanisa la Laodikia. Just to think about. Kufikiria tu kuhusu. Brother Branham said. Branham alisema. The last church age. Wakati wa mwisho wa kanisa. Will be a short age. Utakuwa wakati mfupi.
I don't know if he said the shortest. Sijui kama alisema mfupi kuliko zote. But he speaks about a short, quick work. Lakini alisema juu ya kazi fupi ya haraka. I just want to remind you. Nataka tu mkumbuke kuwakumbusha. That Laodicea. Kwamba Laodikia. Is not the shortest church age anymore. Sio wakati mfupi kuliko wote tena. The first church age that Paul was messenger. Wakati wa kwanza wa kanisa ambao Paul alikuwa ndio mjumbe. Was 117 years. 117. Ilikuwa ni miaka 117. In 2024. Na 2024. Laodicea. Kanisa la Laodikia. Would be older, longer. Utakuwa ni mkubwa zaidi, mrefu zaidi. That shows us. Inatuonyesha. Where we are at. Pale tulipo. Brother Branham. Ndugu Branham. He even say. Hata alisema. I think, I feel, I predict. Anadhani, nafikiri. I don't prophesy. Asitoi unabii. Said that I predict. Alisema anabashiri. That Laodicea. Kwamba Laodikia. Will end. Utaishia. By 1977. Mwaka 1977. He said, but I can miss it. Alisema naweza. 100 years. Naweza kukosa kwa miaka 100. Hallelujah. Hallelujah. But just to show you. Lakini kukuonyesha. That something is changing. Kuna kitu fulani kinabadilika. Something is going on. Kiaraka kinaendelea. I have a question for you. Nina swali kwako. Are you in Laodicea? Je, upo Laodikia? Amen. Who is called out? Nani ameitwa atoke? Amen. Who is that group? Kundi hilo ni lipi? That heard the message. Ambao limesikia ujumbe. Come out of her, my people. Toka kwake enyi watu wangu. With these bodies. Ukiwa na mwili. We are still living. Bado tunaishi. In Laodicea. Katika Laodikia. But sorry. Lakini samani. I am. Mimi. Not in Laodicea anymore. Sipo katika Laodikia tena. Laodicea. Laodikia. What was the character? Tabia zake ilikuwa ni zipi? Of Laodicea. Tabia za Laodikia. Blind. Kipofu. Naked. Uchi. And they don't know. Na hawajui. Sorry. Samani. I'm not blind anymore. Mimi sio kipofu tena. I once was blind. Nilikuwa kipofu. But now I see. Lakini sasa naona. And I can also say. Na pia naweza kusema. I'm not naked. Mimi sio uchi. No. Hapana. I'm covered. Nimevishwa. And Jesus said, yes, I said, at that day, katika siku hiyo, you ninyi shall know. Mtajua. And Laodicea, na Laodikia, her characteristic, ina tabia, they don't know. Hawajui. But Jesus said, lakini Yesu alisema, at that day, katika siku hiyo, you ninyi shall know. Mtajua. As I was in the Father, nilikuwa ndani ya Baba, and the Father in me, na Baba ndani yangu, so I will be in you, mimi nitakuwa ndani yenu, and you will be in me, na ninyi mtakuwa ndani yangu. Do we live in that day? Je, tunaishi katika siku hiyo? Come on, do we live in that day? Sasa tunaishi katika siku hiyo? That day. Siku hiyo. Where the sun is not going down anymore. Ambapo jua lishuki chini tena. It's a new day dawning. Ni siku mpya. The prophet also called it. Nabii pia anaita. It is the eighth day dawning. Ni kuchomoka kupambazuka kwa siku ya nane. Remember? Kumbuka. When Jesus rose. Yesu alipofufuka. Remember when Jesus rose? Kumbuka Yesu alipofufuka. Sabbath. Siku ya Sabato. It's the seventh day. Ilikuwa ni siku ya saba. You know when he rose? Unajua alipofufuka. And the first day of the week. Siku ya kwanza ya wiki. Is that right? Je, ni sawa? Is that right? Je, ni sawa? Christ rose. Kristo alifufuka. Not just at the eighth day. Sure. Okay. Oh my. Stay with me for a few minutes. Ndumo na mimi kwa dakika chache. As Jesus. Kama Yesu. Was going to his adoption. Alipokuwa anakwenda kufanyika mwana mwenye mamlaka. You have four gospels. Na injili nne.
Three Gospels. Injili tatu. Matthew, Mark, Matayo, Marco, and Luke. Na Luka. They give you the day. Zinakupa siku. John, Yohana, is not even speaking of a day. Hata zungumzi siku. Watch now. Tazama sasa. I think it is Matthew. Ilikuwa ni Matayo. He's telling you. Anakuambia. After 6 days. Baada siku sita. Jesus took Peter, James and John. Yesu alimchukua Petro, Yakobo na Yohana. Luke. Luka. And Mark. Na Marko. One is also saying after 6 days. Wanasemaje baada siku sita? And one of the gospel. Moja ya injili. Is telling you. Inakwambia. About the 8th day. Kama siku ya nane. Hallelujah. Hallelujah. When is the bride coming to perfection? Wakati bibi harusi anafikia. When is the bride ukamilifu coming to perfection? Anapofikia ukamilifu. Nobody would say. Hakuna mtu atasema. At the 7th day. Katika siku ya saba. Why not? Kwa nini sivyo? Because of the mystery. Kwa kuwa kuna siri. Because now. Kwa kuwa sasa. We don't have numbers anymore. Hatuna namba tena. Now we are going back to eternity. Tunarudi umileleni. Because after the 7th. Kwa kuwa baada ya saba. The first day comes again. Siku ya kwanza inakuja tena. That's why Jesus rose. Kwa sababu Yesu alifufuka. The first day of the week. Siku ya kwanza ya juma. That's why the bride. Kwa sababu bibi harusi. Shalom. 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 You know what shalom means? Shalom maana yake nini? You know what shalom means? Shalom anake nini? Shalom does not mean good night. Shalom haimaanishi siku mwema. Shalom means. Shalom anake. Good morning. Asubuhi njema. You understand? Unaelewa? Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Allow me that. Niruhusu hilo. Hallelujah. Hallelujah. Now as we come to this, it's not to confuse you now. Asasa sio kuachanganya. But just to make it more clear. Lakini kuifanya wazi zaidi. That we get confident. Kwamba tuwe na ujasiri. With a new administration. Na uongozi mpya. Amen. I'm not waiting. Sisubiri. For William Branham. Kwa William Branham. To come back. Arudi. I'm not waiting. Singoje for William Branham. Singoje William Branham to come back. Arudi before the rapture. Kabla ya unyakuo. Amen. Amen. I believe. Naamini. A greater than Solomon is here. Aliyemkuu kuliko Solomon yuko hapa. That is bringing the bride now. Ambaye anamleta bibi harusi sasa. To perfection. Katika ukamilifu. I ask you a question. Nauliza swali. Was Paul the church age messenger from Ephesus? Je, Paulo alikuwa ni mjumbe wa kanisa la Efeso? When did Paul came? Paulo alikuja lini? The prophet always comes at the end of the age. Wakati wote nabii anakuja mwishoni wa wakati. I asked you the question. Nauliza swali. When did Paul came? Paulo alikuja lini? Did he came at the end of Ephesus? Je, alikuja mwishoni mwa Efeso? No. Hapana. No. Hapana. He came at the end. Alikuja mwishoni. Of Judaism. Mwa Uyahudi. You if we had a projector we could bring it down to the wall. Tungekuwa na projector tungeweka pale. Paul. Paulo. You can research it. Unaweza kutafuta. Okay? Sawa. You can see it in history. Unaweza kuona katika historia. Paul. Paulo. Was born. Alizaliwa. 10 AD. Mwaka 10 kabla ya Kristo. Paul died. Paulo alilala mauti 67 AD. 67 baada ya Kristo.
His church age wakati wake wa kanisa started 53 AD mwaka 53 baada ya Kristo and ended na uliisha 170 AD mwaka 170 baada ya Kristo. With other words, kwa maneno mengine, Paulo was living about alikuwa akiishi kama 30 years miaka 30 in his church age katika wakati wake wa kanisa. When did Paul came? Paul alikuja lini? Not at the end of Ephesus. So mushoni mwa Efeso. That's why Brother Branham said. Ndio sababu ndugu Branham alisema. And many statements. Katika maelezo yake mengi. Many statements. Maelezo muhimu. Brother Branham said. Ndugu Branham alisema. The messenger. Mjumbe. Always. Wakati wote. Comes. Anakuja. At the end. Mwishoni. Of the former age. Wa wakati uliopita. Hallelujah. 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 Now Irenaeus. Sasa Ireneo. Amen. Amina. Was the messenger to Smyrna. Alikuwa mjumbe kwa Smyrna. When did he came? Alikuja lini? He was born. Alizaliwa. And he came. Na alikuja. At the end of Ephesus. Mwishoni mwa Efeso. Hallelujah. Hallelujah. Let's go on. Tuendele. Martin. Martin. The messenger to Pergamon. Mjumbe wa Pergamo. Came. Alikuja. At the end. Mwishoni. Of Smyrna. Mwa Smyrna. It's a principal church. Hiyo ni kanuni kanisa. The messenger. Mjumbe. Always comes. Wakati wote anakuja. At the end of the former age. Mwishoni mwa wakati uliotangulia. Hallelujah. Hallelujah. That's why. Ndio sababu. We had so many 8 messengers rising. Tuna wajumbe wengi wa 8 wakiibuka. But I want to make it very plain. Lakini nataka niweke wazi zaidi. There is no place. Hakuna mahali. For an 8 messenger. Kwa mjumbe wa 8. The last messenger that comes down. Mjumbe wa mwisho aliyeshuka. Is Christ himself. Ni Kristo mwenyewe. That's why Brother Branham said. Hicho ndio ndugu Branham alisema. Hallelujah. Hallelujah. Allow me to give you few more historical statements. Niruhusu niwape maelezo machache ya historia. And I encourage you. Na yatakutia moyo. To look it up. Kutazama. You will be shocked. Utashangazwa. I was shocked. Nilishangazwa. I always thought. Wakati wote niliwaza. The prophet comes at the end of the church age. Na pia anakuja mwishoni mwa wakati wa kanisa. Till I found out. Mpaka nilipobaini. He comes at the end of the former age. Anakuja mwishoni mwa wakati uliotangulia. Kutambulisha. The new age. Wakati mpya. I want to give you something, Columba. Nataka niwape kitu Columba. Was the church age messenger? Alikuwa mjumbe wa kanisa. Thyatira. La Thyatira. Everybody agrees. Kila mtu anakubali? Yeah. Ndio. Now listen. Sasikiliza. Columba. Columba. Because that is very striking. Hilo linagonga sawa sawa. Columba. Columba was born. Alizaliwa 521 AD. Mwaka 521 baada ya Kristo. And he died. Na alilala mauti. 579. Mwaka 579. His church age. Wakati wake wa kanisa. According kulingana to Brother Branham. Na ndugu Branham. And the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu. Vindicated it. Is that right? Akidhihirisha hilo sivyo? Is that right? Jeyo ni sawa. The Holy Spirit came to the tabernacle. Roho Mtakatifu alishuka to vindicate. Kudhihirisha. That this church age is the truth. Kwamba. And the messengers are true. Kanisa ni kweli na wajumbe ni kweli. Even the numbers Brother Branham gave. Hata namba ambazo ndugu Branham alizitoa. The Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Said amen. Alisema amina. Is that right? Jeyo ni sawa. So the church age of where Columba was messenger. Wakati wa kanisa ambao Columba alikuwa mjumbe. Was from 606. Ulianza mwaka 606. To 1520.
mpaka mwaka 1520. That means, hiyo maana yake, that Columba, kwamba Columba, the church age messenger, mjumbe wa kanisa, of Thyatira, la Thyatira, did not live, hakuishi, one day, hata siku moja, in his church age, katika wakati wake wa kanisa. He was born before his church age started. Alizaliwa kabla wakati wa kanisa hujaanza. And he died before his church age started. Na alilala mauti kabla wakati wa kanisa hujaanza. And yet, na bado, he became the church age messenger. Alikuwa mjumbe wa hilo kanisa. Shows you very plain. Inaonyesha wazi that the messenger kwamba mjumbe comes always at the end of the former. Anakuja mwishoni mwa yule wa kwanza. Martin Luther. Martin Luther. He did not came. Hakuja. Martin Luther. Martin Luther. He did not came. Hakuja. At the end of Zadis. Mwishoni mwa Sadi. Martin Luther came. Martin Luther alikuja. Brother Branham said. Branham anasema. At the end of the Catholic age. Mwishoni mwa wakati wa Katoliki. Wesley. Wesley. You still with me? Bado mpo pamoja nami? Paul. Paulo didn't came to the church. Hakuja kanisani. At the end of Ephesus. Mwishoni mwa Efeso. Hallelujah. Hallelujah. Somebody can say praise the Lord. Tufanye akasema Bwana asifiwe. When did William Branham came? William Branham alikuja lini? He didn't came. Hakuja. At the end of Laodicea. Mwishoni mwa Laodikia. He came at the end of Philadelphia. Alikuja mwishoni mwa Philadelphia. Now we understand. Sasa tunaelewa. That William Branham. Kwamba William Branham was more. Alikuwa zaidi. Just the church age messenger. Ya kuwa tu mjumbe wa kanisa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amina. In William Branham's life. Ndani ya maisha ya William Branham. You see many more ministries. Unaona huduma nyingi. Manifested. Zikidhihirika. Not only the church age messenger. Sio tu mjumbe wa kata wa kanisa. Moses ministry. Huduma ya Musa. Was manifested. Ilidhihirishwa. Call out. Njoni. Joshua's ministry. Huduma ya Joshua. Was manifested. Ilidhihirishwa. Is that right? Sio ni sawa? Bringing the people in. Kuwaleta watu ndani. Hallelujah. Hallelujah. Can you say praise the Lord? Ndakusema Bwana asifiwe. That's why Brother Adam said. At the end of his life. Mwishoni mwa maisha yake. My ministry. Utuma yangu. Is to declare him. Itamtangaza yeye. That he is here. Kwamba yeye yuko hapa. He is here. Yeye yuko hapa. He is here now. Yeye yuko hapa sasa. Hallelujah. Hallelujah. Did he not manifest Je akudhihirisha the ministry huduma of Jesus Christ Ya Yesu Kristo You with me Mpo pamoja nami And then Brother Branham said Ndugu Branham anasema I mimi have to decrease Imenipasa nipungue And he Na yeye has to increase Imempasa azidi Hallelujah. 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 Are we aware? Tunajuaje? Are we confident? Je, tuna ujasiri? With the new administration. Na uongozi mpya. David. Daudi. Was not confident with Nathan. Hakuwa na ujasiri na Nathan. Are we confident? Je, tuna ujasiri? With Jesus Christ. Na Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Are we confident? Je, tuna ujasiri? With Christ. Na Kristo. The word. Neno. Are we confident? Je, tuna ujasiri? Who is confident this afternoon? Nani ana ujasiri mchana huu? With Christ. Na Kristo. Jesus Christ. Yesu Kristo. The messenger. Mjumbe. To the bride age. Kwa wakati wa bibi harusi. That's why Brother Branham could say. Ndio sababu ndugu baba angeweza kusema. Laodicea. Laodikia is ending. Inaishia. And Brother Branham called it. Dubama aliuita the bride age. Wakati wa bibi harusi.
Is that right? Now we just want to say what he said. Brother Branham said. He said, we are not in Laodicea anymore. Laodicea is ending. Laodicea inaishia. But we are living now up to the bride age. Tunaishi sasa wakati wa bibi arusi. Why bride age? Kwa nini wakati wa bibi arusi? Why bride age? Kwa nini wakati wa bibi arusi? Why he would not call it bridegroom age? Kwa nini hakuita wakati wa bwana arusi? Why did he say bride age? Kwa nini alita wakati wa bibi arusi? Because you kwa wewe are a part of the new administration. Ya uongozi mpya. Hallelujah. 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 Luther age. Wakati wa Luther. Wesley age. Wakati wa Wesley. Pentecostal age. Wakati wa Pentecostal. Bride age. Bibi wakati wa bibi harusi. Amen. What a time we are living. Wakati gani tunaoishi. Hallelujah. Hallelujah. Ni wakati jinsi gani. Is it okay? Je, yani sawa? I just said what Brother Branham said. Nasema tu kile ndugu Branham alisema. I can read to you dozens of quotes. Dozens of quotes. I have them all with me. Nazo zote pamoja nami. I give them to you quickly. Nitawapa. First seal. Muhuri wa kwanza. Recognizing your day in this message. Akita utambua siku ya ujumbe wako. Kuthibitisha neno lake. I have heard but now I see. Nimesikia bali sasa. Modern events by prophecy. Modern events. Matukio ya sasa. Leadership. Uongozi. Brother Branham is telling us. Tubala manatuambia. Laodicea is running out. Laodicea inaishia. Laodicea is ending. Laodicea inakoma. There's a new phase. Kuna kipindi kipya. Don't get mixed up in numbers now. Usichanganyike. Because this is higher than numbers. This is higher than numbers. Hallelujah. This is higher than numbers. This goes back into eternity. This goes back into eternity. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Even the millennium for the true church is not just a matter of time. I want to say that again. Even the millennium for the true believer is not just a matter of time. You know why there is a millennium? God will prove something. Remember in the beginning, he said, that day, you eat thereof. That day, you die. Utakufa. One day is like 1,000 years. Ni kama miaka 1,000. God Mungu is just allowing the millennium to come. Anaruhusu tawala miaka 1,000. Proof. Kuthibitisha. That curse. Kwamba ile laana is finished. Imekwisha. For the true believer, the millennium is not just we look at our watch. Sio tukutazama kwenye saa zetu. When I'm in the millennium, napokuwa kwenye millennium, when I go to the marriage of the lamb, takapokwenda kwenye harusi ya mwana kondoo, when I go to my honeymoon, takapokuwa kwenye honeymoon, I have already a new body. Tayari nitakuwa kwenye mwili mpya. Is that right? Je, ni sawa? A body. Mwili. A body. Mwili. Not made with hands. Ambao hujatengenezwa kwa mikono, lakini mwili. That is eternal. Ambao ni wa milele. Can we say praise the Lord? Sema Bwana asifiwe. Yes. Ndio. Hallelujah. Hallelujah. After 6 days. Baada ya siku sita. Hallelujah. Hallelujah. Nobody said 7. Hakuna mtu alisema 7. Because it was already a new beginning. Kwa kuwa tayari kutakuwa na mwanzo mpya. Because Jesus rose. Kwa kuwa Yesu alifufuka. At the first day of the week. Siku ya kwanza ya juma. After 7. Baada ya 7. No, it said after 6. Baada ya 6. After 6. Baada ya 6. And one gospel is saying around the 8th day. Na injili nyingine inasema kama siku ya 8. Showing. Kuonyesha. Adoption. Kufanywa mwana. Speaks of the new day. Inazungumzia siku mpya. Adoption. Kufanywa mwana. Is going into the eternal. Inarudi mileleni. That's why Brother Branham could call it. Kwa sababu ndugu Branham angeonyesha. Bride age. Wakati wa bibi harusi. That's why he could say it's a bride age. Bwana angesema ni wakati wa bibi harusi. Why? Kwa nini? It's a new administration. Ni uongozi mpya.
You know what? When a wedding takes place, when a wedding takes place, wakati hiyo ndo harusi inaendelea. I don't know about here. Sijui kuhusu hapa. When a wedding takes place, wakati harusi inaendelea, the bridegroom many times is already there. Bwana harusi wakati wote anakuwa tayari pale. Who is the most important person at the wedding? Nani ni mtu muhimu zaidi katika harusi? Come on. Huh? It's not the bridegroom. Sio bwana harusi. It's not the bridegroom. Sio bwana harusi. The most important person. Aliyo mtu muhimu zaidi is the bride of Jesus Christ. Ni bibi harusi wa Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. It's a new administration. Sorry church, it gets too late. It gets. Anibadiliko la utawala. Samahani kanisa, nimechelewa. Are you glad? Je, una furaha? For the marriage of the lamb is kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja. And his bride. Na bibi harusi wake. She has made herself ready. Amejifanya mwenyewe tayari. Bride age. Wakati wa bibi harusi. Bride age. Wakati wa bibi harusi. Are we in the bride age? Je, tupo katika wakati wa bibi harusi? Yes. Ndio. We are living still in Laodicea. Tunaishi bado katika Laodikia. Is that right? Je, hiyo ni sawa? Yes. Ndio. You bump in it tomorrow. Don't worry. Again. You bump in it tomorrow. Utaugonga kwenye hilo kesho. Don't worry. Usiogope. But I am. Lakini mimi. Not in Laodicea anymore. Sipo Laodikia tena. Hallelujah. Hallelujah. And with that I'm closing. Kwa hilo nafunga. You know the story of Esther? Unajua hadithi ya Esther? You know the story of Esther? Unajua hadithi ya Esther? Read the story of Esther. Soma hadithi ya Esther. The Old Testament story. Hadithi ya Agano la Kale. There's only two books in the Bible. Kuna vitabu viwili tu Bibiliani. Carry the name of a woman. Ambavyo inabeba jina la mwanamke. We have Matthew. Tuna Mathayo. We have John. Tuna Yohana. We have Mark. Tuna Marko. We have Luke. Tuna Luka. Isaiah. Isaya. Jeremiah. Yeremia. Haggai. All those names. Majina yote hayo. Only two books. Ni vitabu viwili tu. Carry the name of a woman. Vinabeba majina ya mwanamke. Both of them. Vingi vyao. Are in the Old Testament. Yapa yapa Agano la Kale. Can we say praise the Lord? Hello kusema Bwana asifiwe. One of them is Esther. Moja wapo ni Esther. You read the book of Esther. Soma kitabu cha Esther. Esther was an orphan. Hallelujah. Esther was an orphan. Esther alikuwa yatima. Oh my goodness. Oh jamani. No father. Hana baba. No mother. Hana mama. She could point to. Ambaye angeweza kuonyesha. She was an orphan. Alikuwa yatima. Hallelujah. Hallelujah. No mother. Hana mama. No father. Hana baba. She could point to. Ambaye angeonyesha. We had someone. Tuna mtu fulani. We had someone. Tuna mtu fulani. That was without father. Ambaye amekuwa bila baba. Without mother. Bila mama. And here we have someone in the Bible. Na kuna mtu katika Biblia. That comes. Anayekuja. That has no father. Bila baba. No mother. Bila mama. Not known. Surely he had father, she had father and mother. Kialisha na baba. But she was an orphan. Lakini alikuwa yatima. She could not point to mother. Asingeweza kumuonyesha mama. She was an orphan. Alikuwa yatima. That means. Hiyo maana yake. Nobody. Hakuna mtu. To pull her back. Kumfuta. A mother. Mama. It's also a type of the church. Pia ni mfano wa kanisa. Many times. Mara nyingi. We have the church. Tuna kanisa. Pulling us back. Likituvuta nyuma. Is that right? Je, ni sawa? Come on church. Tazama kanisa. Many times. Mara nyingi. We have ministries. Tuna huduma. Pulling us back. Likituvuta nyuma. But here she came. Lakini anakuja hapa. Without father. Hana baba. Without mother. Hana mama. Hallelujah. Hallelujah. Nobody. Hakuna mtu. To pull her back. Wakumfuta nyuma.
raised under the Holy Spirit. Mordecai, a type of the Holy Ghost, raised under Mordecai. Amelelewa chini ya Mordecai. There came the day. Ilikuja siku. There came a day. Ilikuja siku. Hallelujah. Hallelujah. At the 10th month. Katika mwezi wa 10. Listen very carefully. Sikia kwa makini. 10th month. Mwezi wa 10. Of the 7th year. Ya mwaka wa 7. Of the reign of Ahasuerus. Ya utawala wa Ahasuero. He married Esther. Alimwoa Esther. 10th month. Mwezi wa 10. Of the 7th year. Wa mwaka wa 7. Of the reign of Ahasuerus. Wa utawala wa Ahasuero. He got a new wife. Alipata mke mpya. Hallelujah. Hallelujah. She came to position. Alikuja mahali pake. At that time. Wakati huo. Revelation 10:7. Funo 10:7. Come on, church. Tazama kanisa. Christ. Kristo. Christ. Kristo. It's Revelation 10:1. Ufunuo 11. The prophet. Nabii. Revelation 10:7. Ufunuo 17. The bride. Bibi harusi. Revelation 10:8-11. Ufunuo 18 mpaka 11. You need 3 people. Watu watatu. For a wedding. Kwa ajili ya harusi. You need the bridegroom. Tunahitaji bwana harusi. You need the bride. Tunahitaji bibi harusi. And you need the one that is performing the marriage. Na tunamhitaji yule atakayefanya harusi, aongoza harusi. Hallelujah. Hallelujah. Let us be glad and rejoice. Tushangilie na tuwe na furaha. For the marriage. Kwa kuwa harusi. Of the Lamb. Ya mwana kondoo. Has come. Imekuja. Hallelujah. Hallelujah. Sorry when it gets too late, brothers. Samani, mwachelewesha ndugu. I understood. Naelewa. There's a lot of people who want to be prayed for. Kuna watu wengi wanataka kuombewa. Amen. Amen. Don't worry. Usiogope. We will do that. Tutafanya hilo. But we will not do that. Hatutafanya hilo. The old fashioned way. Kwa njia ya kale. I believe what I preach. Naamini kile ninachohubiri. I believe what I preach. Naamini ninachohubiri. Because I believe. Kwa kuwa naamini. We must be confident. Lazima tuwe na ujasiri. The new administration. Na badiliko la huduma. Hallelujah. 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 And here Esther. Esther. After a time. Baada ya wakati. After a time. Baada ya wakati. She was already queen. Alikuwa tayari malkia. But she was not confident. Lakini hakuwa na ujasiri. With her new administrator. Na mtawala mpya. She was not confident. Hakuwa na ujasiri. With the king himself. Na mfalme mwenyewe. People told her. Watu walimwambia. There's so many problems. Kuna matatizo mengi. Why don't you go to the king? Kwa nini usimwendee mfalme? Unajua alisema nini? I cannot. Siwezi. He never asked me to come. Hajaniomba ni hajaniita niende. And there was a law in the country. Na kuna sheria nchini. That nobody kwamba hakuna mtu could come to the king. Anaweza kumwendea mfalme. Except isipokuwa he would call for it. Aliyemwita. Hallelujah. Hallelujah. And Mordecai. Mordecai. Type of the Holy Ghost. Father Rom takatifu. Said Esther. Akasema Esther. Right. Recognize your day. Tambua siku yako. Recognize the message. Utambue ujumbe. Mordecai told Esther. Mordecai alimwambia Esther. If you don't raise up. Kama utainuka. The Lord will bring salvation. Bwana ataleta wokovu. From another place. Kutoka mahali pengine. You know the story of Esther? Unajua hadithi ya Esther? Hallelujah. Hallelujah. One day. Siku moja. Hallelujah. Hallelujah. One day. Siku moja. She really becomes serious. Akawa sasa amefanya maamuzi. And then revelation was striking her. Ufunuo ulimgusa.
She looked around. And she said, bring me the garment. Bring me my wedding garment. Bring me the garment that he married me in. And it was granted unto her that she should array herself in fine linen. The bride making herself ready. And then she went to the king. Remember, nobody, the king wasn't calling her. She went anyhow. Akaenda hata hivyo. Hallelujah. Hallelujah. You know why? Because she understood. I am a part of the new administration. My maker is my redeemer, and my maker is my husband. My redeemer married me. My maker married me. She came to the king. Everybody was shocked. I would call it half hour of silence. As she was coming in, the move is on for the bride. Move on, brother. Move on, sister. Move on, brother. The move is on for the bride. Move a little closer. Where the streams are flowing. Come on, brother. Let's move. And as she came close to the king. Now this is now out of the Jewish books. Sasa hiyo ni katika nje ya vitabu vya Kiyahudi. As she came close to the king. Alipomkaribia mfalme. The king asked her. Mfalme alimuuliza. Esther. Why do you come only now? Kwa nini umekuja sasa hivi? Why didn't you came earlier? Kwa nini haukuja mapema? Esther said, King, Mfalme, you have made a law umeweka sheria that nobody could come to you kwamba kuna mtu atakaye kujia except you call him. Isipokuwa wewe umemwita. He said, yes, Esther. Alisema, ndio Esther. I made a law. Niliweka sheria. I made a law for the public. Nilitengeneza sheria kwa umma. But that law is not for you. Hallelujah. Hallelujah. Yes. There is a law for the public. But Esther, this law is not for you. Maybe you understand a little better why I would not even call a prayer line so that you just come to me. Amen. Amen. Because I know he is the God of the audience. Ye ni Mungu wa wasikizaji sasa. Can we believe that? Can we believe that? Is he the God of the audience? In the message, perfect faith. At the end of the sermon, Brother Branham is saying, this is what I wanted to see. A different faith. Perfect faith.
And then Brother Branham said, now, sasa, would you lay hands now on one another? Je, mtawekeana mikono moja kwa mwingine? Come on, church. Tazama kanisa. Is that right? Je, ni sawa? Hallelujah. Hallelujah. Because I believe. Kwa kwa naamini. I believe. Naamini. There is a law. Kuna sheria. But for the bride, kwa bibi arusi, there is no condemnation. Kwamba hakuna hukumu. There is no condemnation. Hakuna hukumu. For those, kwa wale, who are in Christ. Walio ndani ya Kristo. Can we believe that? Je, unaamini hilo? There's no condemnation. Hakuna hukumu. For them, kwa wale, that are in Christ. Walio ndani ya Kristo. Let us stand together. Tusimame kwa pamoja. As we stand together. Tusimame kwa pamoja.